Alright. Asanta sana Bishi, maridadi pozi tena zaidi. Kisha tunakuja kumpata kijana basi huko wakiwa na babake. Huyu kijana kina nake original hapa basi bila shaka parokpena ni Rama Charantija. Rama Charantija wakuwa na babake hapa basi sura na yana. Jina rasinima ni Betting Raja. Yeah. Walikuwa raza nyowe hizi basi wakiwa na babake disaini kama hiyo. Kisha hapa basi babake ilikuwaga ni akasisi mkubwa, ni pastor yani mhubiri, mtu aliyeweza hapa basi kuaminiwa sana na watu. Unaona? Mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu, mtu ambaye hapa basi familia lake ilikuwa na baraka ya Mungu ambaye wao basi waga wanamwabudu. Na mudhe mwenyewe ndio huyo. Mudhe kwa jina na saya Asari ya Narayana. Huyu mudhe sasa. Kijana wetu Betting Raji na yeye ndiye huyo. Hapa basi bila shaka para walikuwa arazo nyewe hizi wakiwa na babake. Huku babake kamwambia leo hii kuna sherehe. Kwa hivyo watu wote watakuwa basi pale kwa kijiji. Mamake pia kakuja kumuita. Mamake huyo kijana wetu basi Ram Charantija, jina la sinema Betting Raja. Muungano wa watu ndio huo sasa. Diseni moja tena maridadi zaidi. Kisha kulikuwa na manzi bila shaka kwa jina la Amu. Kamanzi kadogo zaidi kwa jina la Amu maridadi. Kisha kukawa hapa basi kuna mkutano mwanzo hapa basi bila shaka pale. Kwanza kamanzi kenyewe ndiko aka. Enta jitu. Asante sana. Vendeda. Kwani bono hujatengeneza nywele? Lakini wana kijiji wa hichi kijiji hapa basi bila shaka pale walikuwa raza nyewezi. Kijiji kinajulikana kama vile Raya Dugan Village, hichi kijiji sasa. Raya Dugan Village. Kumbe kuna tajiri fulani amejitolea hapa basi, tajiri fulani kwa jina basi la Rufadhi. Rufadhi amejitolea. Mwanzo Rufadhi alikuwa gatajiri. Ndio sababu ndio kisa na maana basi hawa watu wote wakaungana na raza nyewezi. Mwanzo Rufadhi ameamua kupatia na hapa basi shamba lake la 3,000 hectares wanakijiji wa gawiwe. Sikiza, Rufadhi ametoa 3,000 hectares. Hao watu wote juu ni maskini, wapatiwe pahali pa kulima na kila mtu agawie hapa basi bila shaka pale shamba kidogo kidogo. Na Rufadhi ndiye babake huyo manzi kwa jina la Amu. Na hapa basi Rufadhi mwenyewe ni bishti yake hapa basi bila shaka pale babake Betting Raja. Yakra itandi kodukul godalo badi influence. Apunda sipunda hapa basi kijana wetu Raj akatumwa kwenda kuleta maua. Ukarwe bai padta vemora. Bayama. Ya, nenda ulete maua hapa basi akatumwa. Punde sipunde huyu manza kamwambia pia mimi uniletee maua. Sawa. Yes. Hey, na wewe utanipatia nini? Kijana namuuliza. Utakupatia hizi documents za shamba? Kamwambia pana. Okay. Nitakupatia hapa basi. Hii jade inajulikana kama vile Roda Ajanea Jade. Lord Ajanea Jade ni Jade of Luck. Manza kamwambia nitakupatia hii. Ukinipatia hapa basi ukinileta hiyo maua. Na kaka wachi niasema na leto nini na tunakatiana. Betting Raj wakuwa na Amu. Na Amu alikuwa meza kumuita Cheri, yani ile majina hapa basi ya utoto. Majina ya utoto haba sina kadhalika. Alikuwa namuita haba si Cheri, na anamuita Amu. Unaona maridadi. Kwa hivyo kijana wetu tumwa kwenda kuchukua maua hapa basi, moja apeleke kwa zile sherehe na kisha moja apeleke haba si ule manzi. Kwa hivyo kijana wetu akachomoka stara kama hiyo. Nunona maarufu ya watu wako pale wameungana ni story kuhusu ile shamba. Lakini punde si punde wakati kijana wetu anakuja na ile maua stara kama hiyo kwa kijiji, kuruweza kuchomoka hapa basi mripuko. Cheka maneno. Mripuko. Maelfu na maelfu ya wana kijiji wakalipuliwa disaini kama hiyo. Mpaka yeye mwenyewe akarushwa disaini kama hiyo. Makosa walala yaye akaponea chupu chupu kijana wetu Betting Raja. Watoto, kina dada, kina mama, wazee, wakubwa kwa wadogo wakateketea disaini kama hiyo. Mripuko ya miniko umesababishwa hapa basi bila shaka pare na nini? Na nguvu za umeme. Kisha kaona hapa basi ile jade ya Lord Ajanea. Ya miniko kiwa hapa basi na ile jade, you will always be a winner. Watu wameiaga dunia. Kijana wetu akawachwa, akuwa hapa basi hana wazazi. Hana wazazi. Maskini kijana wetu. Mwanzo pia wazazi wake walikufia kulwa pandwa nani. Wanapolisi wakakuja, ikasemekana ni stima zilisababisha ule mripuko, na kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanywa. 13 years later, baada ya miaka 13 sasa,
Tuone maneno. Mwanzo, it's 13 years later. Tukuja kupata selection hapa basic ya mabishti, ikiongozwa na jamaa kwa jina la James. Selection ya mabishti, zaidu kipena hapa basi ma college boys. Ni wakati wa rikizo kwa hivyo basi umeamua kwenda kufanya mazoezi. Harikadharika basi kuja kufanya mambo aina tofauti tofauti yenye hapa basi vijana waga wanafanya. Lakini ara zenye wizi kuna jamaa ambaye anatambuliwa sana. To Weekend Games. Welcome to Weekend Games. Huyu sasa ni anatambuliwa zaidi, James. Ndariki telso. Akawaambia leo hii nataka tucheze mchezo wa kufa na kupona. Huu mchezo ni wa magari zitashindana. Hizi magari zikishindana, mwenye ataondoka akuwa wa mwisho, yani amekaribia kugongwa na gari la moshi, huyo ndiye mshindi. Watu wakaweka mikono chini. Is there anybody to race? Nani atashindana na mimi? Babarai. Yani tukaribia gari la moshi, mwenye atatoka akuwa karibu kugongwa kabisa ndiye mshindi. Hiyo tumekataa. Nani? Gari la moshi. Atikikaribia kukugonga, wakati uko karibu kabisa kugongwa uondoke. Sasa watu wanauliza, na ukigongwa? Lakini punde si punde. Kumbe sasa bila shaka pale kuna maboys kutoka hapa basi bila shaka pale nini? Kwa kijiji. Kibra ya huko. Maboys kutoka Kibra ya huko. Tena ndio hapa basi walikuingilia. Ukipenda basi Nara, Sinu na Bobby. Jema. Hawa sasa walikuingilia. Ni majoko pai. Lakini akina James ametoka kwa mafamilia matajiri. Lakini akina Bobby Sinu na Nara, wao wametoka kwa slums. Ni mabeshti, mamulio mori wa mtaani. Kwa hivyo alikuja kumwambia James, wewe unajifanyanga wewe ni mdedri. Lakini sisi tumekuja na champion wetu kuchomoka hapa kwa slums. Tumechomoka na champion wetu hapa basi bila shaka pale mori mori wa mtaa ambaye atashindana na wewe. Upande wa nguvu ako fiti mbaya mbovu. Naye sio mwingine, ni nani? Rama Charana Teja. Rama Charan Teja. Jina la sinema Betting Raja. Asante sana. Sasa huyu jamaa manzi ni umeme. Huyu shisha. Ram Charan Teja. Ram Charan Teja. Ndiye huyo. Racha Taitura Horror Cinema. Kwa ari kuingilia kumwambia hapa basi James, mimi ni Betting Raja. Uva. Na hapa basi nasikia kuna game unataka ichezwe. Basi mimi nitaicheza. Mimi nitacheza na wewe hiyo game. Bora tutu bet chapa. Bas. Oh. Akaambua ni 2000. 2000. Galapis don't galapis on a balapis. 2000 rupees. Only word in chidon. You guys don't. Here you go, Padivel. Come on. Rakini jamaa wetu Betting Raja alimwambia, I have never nini? Sijawahi ruhusu kwa betting yoyote. Sasa majuko pale alimwambia kuona nyue, mutatambua. Mutajua wasee wa Kibra bana machezo. Sisi ni wanoma jo. Sisi ni wadedri, tunangoaga mpaka leri jo. Bash. Sasa itakuwa ni mashindano ya maboys wa mtaani. Unaona? Na jamaa wa Eastlands. Yani jamaa ambaye hapa basi ameloa hapa basi bila shaka pana maisha ngumu zaidi. Boy boy wa mtaani. Lakini akina James ni watu ambao ni matajiri. Na nataka mtazamaji usikize huu mchezo. Mwenye atatoka akiwa karibu kugongwa na gari la moshi. Akiwa karibu kugongwa kabisa, akiwa karibu kabisa kugongwa. Huyo ndiye mshindi. Sasa mashindano yakaanza, tazama. Mashindano yalianza. Cheki. Wa, mnapita kwa redi zaini kama hiyo. Mnakuja kugongana na gari la moshi. Lakini mwenye atatoka akiwa karibu kabisa kabisa kabisa, huyo ndiyo mshindi sasa. Mwenye atatoka akiwa karibu kugongwa. Kumaanisha na usigongwe. Lakini utoke ukiwa karibu kabisa kabisa kugongwa na gari la moshi. Elewa gari la moshi likugonga litakuwa. Lakini mwenye hapa basi atatoka akiwa karibu kabisa kabisa kugongwa, huyo ndiyo mshindi. Baina ya James na jamaa wetu Betting Raja. Ashalala. Cheki maneno. Wae. Sasa ndilo hili gari la moshi na haruwezi likasimama ati juu yenyu. Linaona watu wako na ujinga. James akacheki akaona ai. Wa mudei. Hii ni gari ya moshi. Na aka nika gari na mimi ni mtu niko uhai. Akaondoka. Unaona?
mkono wa tunawaambia tu jamaa yenu wawanya. Kisha jamaa yetu akakuja akageuza dinga stara kama hiyo kwa lady, dikakadi zani kama hiyo kwa lady shasha. Kisha akagojea gara moshi likuja kabisa, akagojea likuje, akagojea akagojea kwa na kugungwa right on time, akachomoka. Ajabu ni kuwa kuona kufika upande mwingine ndio ile gari lingine la moshi na hakuwa ametarajia. Akachomoka, kuchomoka, dinga likagonga machuma cheke, kugonga machuma stara kama hiyo, na yeye akaruka. Disaini kama hiyo shusha, betting raja, na akatoka razia disaini kama hiyo shusha. Wa, ala, asanta sana, betting raja. Wa. My boys, waka enjoy stay ningine haba simbaya mbovu. Venye haba si akuda mtu hapa basi bila shaka pare ambaya asha shindana na James. Lakini sasa James ameshindwa. Kisha kamuambia haba si urabisa kamuambia sikiza. Manze chukua hizo do. Jua venye mbavyo utaripia sister yako haba si shule. Bobby na endi uyu. Wali enjoy. Lakini James aliumwa. Venye nyanya hapa basi bila shaka pare ndia na kuwaga kusema huku mtaani. James. Hajai umwa disaini venyaruweza kuumwa leo hii manzi. Hakuwa meshindwa? Hoho, hakuwa mini. Jimmy, panuman shigawal na? Tuchumoke araizo tupate hapa basi, tuchumoke araizo. Yeput? Tukuja kupata wazazi ambao wanaishi hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu. Wa jamaa wetu ulipata basi wazazi wake waliaga dunia. Aka, hapa basi bila shaka pale akachukuliwa na wazazi fulani wakaanza kuishi na yeye kama basi mtoto wao. Kamudhani kwa kanakuaga wa munyota. Yaani kanakuaga hapa basi kamzee kanapenda sana nini? Kamunyweso. Kamzee kenyewe ndiko aka sasa. Wakati moja wakati jamaa wetu basi wazazi wake waliaga dunia, akitambaa tambaa alipata kamzee ambako basi kamelewa sana. Akakachukua akakapeleka basi hadi nyumbani. Kutoka siku hiyo kale kamudhe kaanza kumlea. Kwa hivyo kijana wetu betting raj akaishi hapa basi na huyu mama. Huyu mama na yeye ni maskini, anafanya kazi ya kuoshea watu manguo ili kujipa riziki. Naona? Kwa hivyo hapa basi wanakaga na huyu mudhe pamoja na huyu mama, wamemlea. Mwanzo wazazi wake waliaga dunia. Wazazi wake jamaa wetu zaidi kwanza basi babake ambaye alikuwa anajulikana kama vile Suara na Rayana, ambaye hapa basi bila shaka pale alikuwaga mtu wa heshima, mtu wa kuheshimiwa, mtu ambaye basi alikuwaga amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa kama Habas Village Protector. Aliaga dunia. Sasa jamaa wetu basi analewagwa wagani, amelewa na haka mdhe. Lakini kama mdhe kenyewe richo na kuoneka mtu kwa kunywa kamnyweso ni kamrevi. Ama. Sasa Randrod alikuingilia, cheki. Randrod alikuingilia. Wakutana? Hey! Huh? Yupo ligeni? Arili? Kamuza kawabia, hey, kila siku nakuja hapa mwisho wa mwezi kuomba pesa. Wala watu mabega, hakuna tofauti, kila mwisho wa mwezi ndiyo. Mimi sina pesa, utapatua na kijana. Utapatua na kijana. Kumbe sasa jamaa wetu wamezoea, Randrod akikuja, anamuambia wafanya betting. Randrod akifanya betting, anaruzi. Kwa hivyo Landro alimwambia leo hii sitaki mambo ya betting, leo sitaki mambo ya betting, leo nataka pesa. Kamwambia tufanya betting ya mwisho tu. Kuna jalo, pretende lama na mbetia siku. Awatine, no more betting, nimekata hakuna kubet, hakuna, hakuna, hakuna kubet, unanipatia pesa. Baba. Okay, tafadhali. Hapana hakuna kubet, hakuna kubet. Na hapa na mapua yagu, na hapa na vidole zagu, sita bet hata kidogo na wewe. Erika, babae. Nataka pesa. Leo siwezi kubeti na wewe, nataka unipatie pesa. Umezoea kila mwisho wa mwezi tunafanya betting, nina ruzi. Nikiruzi, naenda bila pesa. Kasurandi! Kasurandi, bibi yake! Kumbe leo hii alifanya betting na bibi ya Landrod. Akamwambia, sinilikuambia leo hii mzee wako hata bete. Bas, kwa hivyo, hiyo betting nimeshinda. Kwa hivyo una betting kila mwisho wa mwezi. Hata ujamaa alisema tufanye betting na yeye, ati hii mwezi hautabeti. Wacheni mambo ya kupigana. Tulibeti na bibi yako ati hii mwezi hautabeti. Kwa hivyo wewe nipatie pesa. Mama akatoa bwanake pesa. Wenyewe tulibeti, kwa hivyo chukua pesa zako. 1 2 3 4 mudhe, chukua pesa ya nyumba hii nayo ni ya kushinda. Huu mtu atailipa nyumba mwaka gani sasa? Juu kama hajabeti na mimi amebeti na bibi yangu. Ayayayayayaya. Yaani jamaa wetu, he has never lost a bet. He has never lost a bet. Kwa nini? Juu ako na ile jade ya Lord Ajenaya Jeda. Kumbe naye James ndiye huyu. James alipatwa na machungu mwanzo, watu huku mtaani walikuwa wamemuinamishia. Lakini sasa watu wamemuamunishia. Walikuwa wamemuinamishia, sasa wamemuamushia. Kumaanisha sasa hakuna mtu ambaye anamtambua tena.
Baada siku kadha wa kadha, kwa hichi kijiji kulikuja kufanywa mashindano ya wanaume na wanawake. Ni nani atakuwa akifanya kazi ya nyumba? Check maneno. Walikuja kufanya betting. Wanawake wanasema lazima wanaume wao wakiwachia watoto kufua manguo na kadhalika. Na wanaume wako hapo wanasema hiyo ni kazi ya wanawake. Kwa hivyo sasa ikasemekana betting ndio itafanya job. Watabet. Wakakuja sasa. Nara. Chunga sana Nara. Nara kwenda kushoot, akaona mkonyonyo. Kitovu chacha. Ai! Akarusha control, akaangusha. Oyeyai. Wanaume wakaanza kuruzu. Ananionyesha mkonyo. Ananionyesha mkonyonyo. Akaambiwa acha kuonesha mkonyo hata makagari imetoka ija. Aya wewe. Salala. Aya mwanaume namba 2. Mwanaume namba 2 sasa. Nero ni mashindano ya nani watakuwa wakifanya ya wanawake na wanaume. Una ni kalewa. Ama wanaume woye. Woye. Akaangusha. Out. Sasa kukabakia tegemea na wanaume ni jamaa moja tu. Betting Raj. Betting Raj. Ni mashindano baina wanaume na wanawake kuonechana haba si ni akina nani watakuwa akiwachua watoto, ni akina nani watakuwa kufanya kazi ya nyumba na kadhalika. Ni akina nani watakuwa wao ndio kusema. Betting Raj. Wakachomoka basi kwa na babake. Kidogo tu dem tukakuja kumzubaisha. Mimi naitagwa utamu usioisha. Mimi naitagwa msuri. Wewe wacha wacha huyu mtu tunashindana na yeye alafu mnakuja kusema ati mnaanza kumsalimia. Toka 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 toka. Kimama akatoka akisema. Ah, personality just that. Aki hata mimi nakuwa nimekunokia, akiwaacha uto tu dem tudogo. Mimi nakuwa nimekunoki. Sasa yeye ndiye tegemeo la wanaume. Haya. Mchezo na chezo ni nyingine tofauti. Mama anarusha, jamaa kigonga, hiyo ni point. Wabe wanaume woye. Wanaume woye. Akaanza kuchukulia wanaume point. Mama anajaribu kurusha, lakini jamaa wetu yuko fiti mbaya mbovu. Tetea maisha wanaume. Wanaume wako na point 5 mbele. Sasa ni wakati wa babake kukuja kucheza. Lakini babake kufika hapa alikorapse. Ilo sasa huyu ndiye babake mlezi. Huyu ndiye amemlea. Huyu ni babake mlezi. Jamaa wetu akaanguka. Kumbe ile hali ya kuwa akikunywa pombe imedhoofisha sana maisha yake. Manake huyu mzee amekuwa mlevi kupindukia na amekuwa akikunywa pombe kali. Ambazo basi amekuwa hata hatumii chakula kwa wakati mwingi. Kwa hivyo ile pombe iliweza kusababisha hapa basi bila shaka pale ugonjwa ambao haueleweki. Fasta fasta sana yachukuliwa na wanakijiji speed speed basi kupelekwa hospitalini. Oye, maskini wa Mungu. Kupigwa picha ikasemekana lazima aweze kutorua maini mara moja na awekwe maini nyingine. Na sasa pale mapo tu kunaweza patikana maini ni China. Na inahitajika 2 million. 2 million. Tu ya wena. Na lazima iweze kufanywa in the next 1 month. Mwanzo asiponunuliwa maini nyingine na awekwa maini nyingine hapa basi ataweza kuikata roho na kuiaga dunia. Oyeyai. Maskini jamaa wetu. Atafanya nini sasa? Wala atatenda nini? Umeona basi mamake mlezi kazi yake ni hapa basi kufulia watu nguo wapate chakula. Huyu mzee amemlea tangu wakati babake ulijonara yaga dunia. Huyu mzee ameweza kumlea na akawa babake. Sasa ndiye huyu jamaa wetu anakumbuka venye amekuwa basi wakigawana chakula wakipata kidogo wanakula hiyo. Huyu mzee amemlea sana. Amemshughulikia sana basi huyo kijana wetu Betting Raj. Na sasa ndiye huyo mzee maisha yake iko hatarini. 2 million rupees zitatoka wapi? 2 million rupees zitatoka wapi? And it is within 1 month. Mwezi mmoja ukiisha zile pesa ziwe zimepatikana. Punde si punde James saka kuingilia. Cheki maneno. Nuva. Ni kem panikra. Nuvu cheppinde correct boss. Gelupulo unde kicke veru, victory lo unde thrill veru. Nito odipena patinchi. James akamwambia manze kuna venye ulinishinda, ukafanya niweza kutupa market sana kwa hicho kijiji. Sasa nataka tufanye betting. Ukishinda nitakupatia 2 million. Ukalipia babako hospitali. Mwanzo nimepata habari wewe uko na shida ya 2 million. Lakini ukishindwa usiwaionekana pale popote kunafanywa betting ili mimi nibakie kurudi kuwa king of betting. But ukishinda I give you 2 million.
Sawa? Betendi. Okay, tunabet kuhusu nini? Look, but... Akamwambia skiza. This time round is about love. Raya, amaya ndili. Kuna maze kwa jina la Saitra. Saitra, nataka within 1 month, akuambia I love you mbele yangu. Ukishinda, hiyo, ni hivyo. Na akamwambia isiyo jokes, akaanza kumpatia story. Akamwambia Saitra, ni mtoto wake Notorious. The Notorious Berari. Notorious Berari, ndiye babake huyo manzi. Na kuna jamaa moja alikuwa mwalimu wake yule Saitra. Akamkatia. Check venye alifanywa. Sasa jamaa yetu anapatiwa story. Ndiye huyu sasa the Notorious Berari. Notorious Berari anasemaga hapa si yeye anapenda pesa na anapenda pesa peke yake. Na ukijari, ukitaka kukufa ucheze na mtoto wake. Kwa hivyo huyu mwalimu aliona gagabute. Unaona? Huyu mwalimu anaitwa Mr. Gefoy. Mr. Gefoy aliona moto. Kwa nini naona moto? Kisa na maana anakatia mtoto wa Notorious Berari. Na Notorious Berari ni wazimu. Check the nyari fanyiwa chacha. Wah! Wololo yayi. Gongeshwa mamawe. Gongeshwa mamawe. Disaini kama yo. Notorious Berari. Notorious Berari. Akaambia mwalimu, kwa kucheza na binti yangu, kwa kucheza na binti yangu, leo hii ninakuua. Mwalimu akauawa. Lariant. Jamaa wetu akaambiwa basi, hivyo ndivyo Berari aliua mtu mwenye alicheza na mtoto wake. Na sasa wewe huyo manzi, jina lake ni Saitra. Huyo Saitra ndiye nataka umkatie. Umuingize box. Mpaka siku moja mbele ya macho yangu akuja kuambie I love you. Huyo manzi anaendaga na security. Anakuwa na mabodyguard zaidi ya 20 kila pale ambapo anaendaga. Manzi mwenyewe ni mwanafunzi. Ako hapa basi bila shaka pale na mama senare kama vile Savi. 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 Sekati na upande wa visu abana machizo. Kuna... ni bodyguard wake Saitra. Sasa wewe lazima ukatie huyu dem. Na unaona venye dem anaendaga na security. Sasa jamaa yetu anaelezewa. Manzi anaendaga na security star kama hiyo. Akiwa amekuwa ulinzi. Na kina Sathi. Akikwambia tu I love you na kupatia 2 million. What do you say? Betting Raj. Ukishinda 2 million. Ukishindwa usiwahi onekana pale kuna betting na uhame huku. Correct time lo correct bet this kocho. Alimwambia nimekubali. Okay. But idanta 30 days lo zargali. Aliambua you have 30 days. Yeah. Nuo pedo. Lazima within 30 days akuja kuambia I love you. Wewe umeshinda. Eh want to me. Bavara yuko kishindwa. Zake. Usiwahi onekana kwa hichi kijiji. My... usiwahi onekana pale popote kuna betting. Dante. Utakuwa mtu wangu wa mikono. Goodbye. Nikisikia nikukunia nikipanguzwa. My photo. Nisitaka kupanguzwa. Ni wewe nitakuwa nikiita. Utakuwa mtu wangu wa mikono. Na James akachoma. Hey James. Dabura Richesco. Weka pesa standby. Nino you overconfidence. Akamu wata kuwa na confidence. Huyu ni binti yake Notorious Berari. But anyway, if you win, you have your money. Sasa jamaa yetu baada ya siku kadha wa kadha alikuja kwa ile college yenye manza ana awaga basi anasomea. Akakuja na wale maboy wake, wale maboy habas wa Kibra. Wale maboys wa Kibra alikuja na wao. Cheki, mwanzo lazima ingize huyu manze box mbele anahitaji pesa za kusaidia hapa basi bila shaka pale nani? Babake. Saitra ndiye huyu. Na Saitra ndiye huyu unasikia basi anaendaga chini ya ulinzi mkali kabisa. Kimemia mai. Kimemia akipita pita stara kama hii. Atirire kimemia. Una memia memia kitu gani? Uangaliage mbele. Watu wakastuka Sadhi. Wende madam. Okay muache dia aende. Okay sawa madam. Kamuachiria. Ah sio hivyo. Ninachodeleka kati. Siku sema yani muachirie hivyo aguke akufe hapana. Nimesema hapa basi umuachirie aende. Acha nikwambie kimemia. Sikutakanyaga hata kivuli cha huyu dem. Nitakurusha kutoka huko juu baka chini kabisa. Security. Gai, huyo ndio umetuita tukuje tubonge na yeye ba, inatoadhi wewe kujeni. Wale maboys wake akina Nara Sini na Bobby, kusikia ati huyo ndio demo anakuja kuchokoza, walikuwa wanataka kutoroka. Understand? Sasa tumetoka waambia basi lazima tuchole plan. Lazima tuchole plan. Yabaje huyo manzi tumuingiza box. Demo. Kumbe kuna wao na wao kila wakati wanapigana na wanapendana. Jamaa yetu akajua basi. Alikuja akapata huyo jamaa anachapa demo. College. Nelua kuna wao mabest wake. Awa jukupai wote watatu. Naru, Sinu na Bobby. Kaza kumambia, unezaji? Wewe wachana ye.
Unaona sasa akatract attention. Yani akavutia kila mtu kujione. Anacheka kama manzi anaona cheki. Kaona basi. Hey, Mungu wa biguni. Eh? Kwani watu wamekosa adabu namna gani? Toka wewe. Oh sorry, sio wewe nilikuwa nagoga. Eh? Unawezaje kuwa dem anakukataa? Pole pole brother wangu. Sio nilikuwa nataka kugoga ni huyu. Ukikataliwa unaanza kupiga dem. We jaribu kuonekana wewe ni mkali. Mimi watu kama wewe nagogaga sana. Ama watu ni aje? Unawezaje kuwa dem unachapa dem yako mbele ya watu mtu kama huyu? Mudomo gima. Ili kuwa watu wengine wae na adabu na kusuwai kuwa na mtu ana tabia kama yako. Eh? Lazima nikutengeneze. Punde si punde. Sasa Saitra kaingia. Cheki maneno. Saitra, goja! Goja! Sipendagi watu wanapiga makofi ovyo ovyo. Lakini kugoga dem. Lakini Saitra aliingia akamwambia sikiza. Kama hujui hawa watu wanapendana sana. Haya, we. Ipurgale kambua kila mtu kwa hii shule anajua wanapendana. Na kila siku wanafight wanapendana. Usiwahi ingilia vita za watu wawili ambao wanapendana. Kwa hivyo mwenye makosa ni wewe. Yepurina golopertilai. Ya, hii tusi tulikuwa tumekosana kidogo. Ina, geniabia, mimi nadhani nataka kukuchapa hapana. Si unasikiaga vita ya bibi na bwana igili yangu na watu wengine. Otherwise, miona wewe sijayo na mwanaume wewe umetoka college, college gani? Roya sio college yote. Umetoka kwa college gani? Juni umevaa nguo za medical. Nimetoka Kajiga College of Medical and Medicine. We treat dogonoi. Ate? Wololo yaye. Ate mai baada akakuja sasa kwa babake. 30 days anahitaji do. Na akina Bobby ndio hawa. Okaba mwano wake beti. Kuja kibande hii. Nisipatko. Okay. Daddy, usijari. Pesa tu tutapata. Yendra. Kuja kumuambia sasa man. Huyu demu wezi mpata. Kwa nini? Anaendaga kuwa under 24 security. Walateatko. We waacha kumuwa moyo. Kamuambia sikiza. Sasa huyu demu anaendaga dancing school. Huko ndani haingiagi na security. Sio kama shule. Sasa dancing nitafanya nini? Si unafaa kuenda kumfunza. Ati kumfunza. Hey! Nitamfunza namna gani? Akaambua kuna mzee kwa jina Dr. Rangira. Dr. Rangira anakuja hapa nchini na ataenda kwa ile shule akiwa kama mwalimu. Sasa vile tunafaa kufanya ni tumteke nyara. Wakachora hivyo, cheki. Huyu Dr. Rangira anaenda kufunza music kwa ile shule yenye manzi anaendaga mafunzo ya dancing. Kwa hivyo wao wanataka wamteke nyara ili jamaa yetu aende kama akuwa kama mwalimu. Check maneno. Dr. Rangira ndio huyu. Ameitwa hapa basi India rasmi kibisha akiwa akiwa hapa basi bila shaka pale mwalimu wa kufunza design ya kudansa. Dr. Rangira. Welcome Dr. Rangira. Sasa wao limgoja. Niko semera. Ndio sisi Dr. Rangira. Sisi ndio tumetuma tukoja tukuchukua tukupeleke kwa shule. Okay. Mwajiga hii chukua hiyo. Farai chukua hiyo. Bobby gasa. Mimi naitwa Bobby, wacha kuniita Farah. Okay, mimi naweza kuita Farah, mimi ni Sonko. Ha? Unasikia kama mwanamuziki mwalimu, mwalimu wa kufunza watu design ya kudance. Ha? Kendra. Ni mimi. Ha? Dollar. Mimi ni mtu na feel na deal na dollars, nyuma na mna deal na rupees. Sentiment engine. Kama kwa hivyo mimi ni Sonko sana. Tuadeni. Mbele yao tukachomoka basi bila shaka pale Nigerians. Milu Nigerians sir, my dance school students. Kaambiwa ni ma students wanataka kuja kupatia zawadi. Adi mi beru mene pedda mugulu achenye iti la dulu pulera presada la ni dechera. Ya, manajeni wamekuja kupatia zawadi kutoka kwa tempo. Akapewa zawadi. Zikaeko kwa briefcase. Kisha kamambia kuja tupigwa picha. Photograph kwa disco. Photograph. Wakapigwa picha. Design kama yu. Kuna mazine zilikuwa mamugojea. Lakini hawa, hawaezi afford walimbeba na tuk-tuk. Kwaza nani kadere? Jamaa wetu betting Raj. Tuk-tuk. Ulala yaye. Wacha afike akashindwa. Sasa rileto kwa kile kijiji. We. Hii ndiyo shule. Goja. Shule ni hapa wewe ujaona mambo. Ai. Shepo. Ikira. Hii rengi la fresh power debit. Okay, iko wapi nyumba yangu ya kukaa? Usijali iko huku ndani. Dr. Ragira namna gani? Welcome, welcome. So, huyu ni toga. Huyu jamaa anataka kumwekelea dondi. Sasa wewe beba hiyo mizigo vizuri. Kama kuna watu wanaenjoy kana kina na Rasino na Bobby.
goja. Haa, mamanzi wote ni wakazi gani? Eh, ni wakufua nguo zako. Ai, nikigu kwa anataharegesha kifurani. Mbona hapa kuna kaa kama ni kijiji fulani? Akambua watu wote ni mameidu wako. Nero ni kijiji cha kina jamaa wetu. Eh, baka madem. Eh, ni ukitaka hata masaji. Haa, ni wakufanya masaji. Chester, donku masaji Chester. Masaji, sawa ni watu wa masaji. Ah, kwa tawa wiko masaji monogoku. Ah, wambi! Lombe. Acha sasa ingie kwa cube ya maboy. Ai. Havana, Havana, hii ni hoteli rumu yangu. Wajua ni olimo. Bilionea kama mimi hii ni hoteli rumu, hii ni ujiga. Sasa iko wapi swimming pool? Iko wapi swimming pool? Ujamaa tumwekelema dondi. Goja, oe mlango kafungu. Nini, unajifanyisha hivyo nini? Mimi ni sonko, mimi sio mtu kukaa kwa nyumba kama haka. Bobby akamwambia goja utaona wewe. Aliwekelewa dondi ya tumbo. Kambu unajua namna gani Dr. Lingera? Eh? Dr. Angira akawekelewa dondi. Akaambiwa madawa za kulevya umetoa wapi? What? Hizi madawa za kulevya umetoa wapi? Eh? Umeleta madawa za kulevya hapa India. Hey, wewe sasa maisha gerezani, ati maisha gerezani. Watu ni kuuawa na kuuawa hapa India. Akaambiwa si unajua sheria ya India. Na mulipigwa picha na ama India, ama Nigerians. Hasi ni walikutuma kuja safirisha madawa za kulevya. Kumbe walimpatia yote ni plani ya kina Betting Raj. Wabe mraguzo madawa za kulevya. Na hukumu hapa upande wa India ukipatikana madawa za kulevya, mtu ni kuitwa raito, si unajua mtu ni kunyogwa na nyogwa. Mtu ni kunyogwa. Sasa utadu. Okay, sasa ni venye mnataka. Akaambiwa sasa wewe kuanzia saa hii, wewe ni mtu wa mikono. Na Betting Raj ndiye Dr. Angira. Usipofanya venye ambavyo tunakuambia, tunakuweka ndani. Kwa hivyo sasa, ile barua Dr. Angira alikuwa amepewa, alikuja nayo kwa ile kwa lile shule la kudance. Lakini sasa akakuja ati yeye ni mtu wa mikono, Dr. Angira mwenyewe yani master wa kudance. Ni nani? Ni Betting Raj. Angira. Dr. Angira, karibu. Yeye ni Angira kadhani mimi telisipenda. Akawambia mimi sio Dr. Angira. Lady, mahaita assistant ayo ndo. Oho. Oho. Kachi sare. Adi goreng. Dr. Angira diye uyu. Nani uyu? Betting Raj. Cheki maneno shasha. Sasa ati Betting Raj. Ndiye sasa ati hapa basi ndiye Dr. Angira. Karanti inikla yezi. Dr. Angira diye uyu. Sako barla. Ok, kamambia welcome sana Dr. Angira. Watko. Nakoche. Mimi ni na dada yangu abaye akona a lot of millions. Akona over $200 million. Hey, ako wapi ni muone. Na chele, ya kari wiku. Na ameishi kutamani kudansa na Dr. Angira. Afama. Anafanya kazi ya kuninaru. Akishiko na mapenzi, ananaruwaga shati ya. We, diyo Dr. Angira, diyo Dr. Angira. Aka ingia. Walikuwa nadhani kamanzi kasupu. Kumbe ni manono. Sasa, akishiko, akinoki mtu, anapasua shati ya brother ake. Ninataka uyu. Ikararuka. Msijari ya ni tajiri sana na ninuliaga moja kila siku. Tajiri sana, anataka kudansi na wewe Dr. Angira. Data shati ingine, mara moja shati ya kavaa. Sasa Dr. Angira anataka kudansi na wewe. Ni master to chase. Nataka kudansi na Dr. Angira. Mimi. Ok, dansi na naibu wake. Ok, diwa dansi na naibu, dansi na naibu. Ai, kwali mimi diya napewa wale watu manono manono. Tuende. These are not dance na yeye. Hi. Friends. Okay, Dr. Angira amefika hapa. Mafunzo inaanza rasmi kabisa. Dr. Angira gani? Na huyu ni Betting Raj. Lakini Betting Raj ni yake ni academy. Na huyu manzi akamnotice. Huyu mtu sasa alikuwa amejifanya sijui ati yeye ni mwanafunzi daktari. Good to spectacle. Oh, umekuja hapa juu yangu ama ni aje? Manza kamwambia sikiza. Uko na kibarua. Kama ni mimi unataka uko na kibarua. Sili hapana. Tutaona. Manza kamwambia watu wa rika yako. Brandy, hii vishu andar chaptawa? Anta cheap vishu chait. Manza kamwambia kama unakuja hapa kunisakanya, ukuja na njia mzuri. Lakini tu tekniki twako, tutagonga jiwe. Juu wakati ambapo utaambiwa udance, ufunza kudance, utadance namna gani? Kini jamari mwambia, sura unayo mzuri. Wa. Masikio iko poa. Okay, headlights, okay, body, okay. Kichwa poa, saidongi poa, miguu poa. Lakini kuna kitu moja tu mbaya ndani yako. Madam. Ha? Hapa ndani. Cha. Ndani yako, kuna kitu moja mbaya. Kitu gani iyo? Hapa, moyoni mwako.
ni kubaya. Moyoni mwako ni kubaya. Hauna utu. Jamaa bado nakaribia ule demu. Irua hata waduweza kumteka nyara hapa basi yule Dr. Rangira juu tu akona haja na yule demu. Ndiwa win ile betting. Na kuwin lazima ambiwe I love you. Hiyo tu. Lazima ambiwe I love you. Ili semekana haba si ameshinda. Amewin kwa ile betting. Mudhena ndiyo huyu within a month lazima afanywe. Lazima aweze kufanywa operation. Sasa Dr. Rangira ati yeye ndiye naibu kwa hivyo watu wana dance. Wewe yendradi namna gani sasa lazima uweze kufanya kitu dance yenye ni non stop ndio tunataka. Hala koko kota program chupista item endante music age varaku dance akonda cheyali non stop dancing. Rangira, are you ready? Ndio ndio twende shasha. Rangira na Rangira hawezi akatoa dancing technique zote, lazima ajifanye hajui. Ndiyo nekane sasa ati master ni mde. Ndiyo nekane master ni mdedri. Zile teknika natoa ni zile za kubo. Zile za kubo. Ili watu wasitambue ndiye Dr. Rangira. Naona? Sasa wanafunzi waliboeka kisa kajifanya amechoka. Naona? Lakini hii anafanya makusudi. Jua kidansi vizuri kutajulika na ye ndiye master. Wala ta polisi pa hindi. Kasi na manchiri da kosta. Rangira master. Master Rangira? Ndee, ne Rangira maisha ni kadu. Nenu chinna pilani. Akamambia mimi siyo Rangira. Tua. Manza akamambia mimi najua uyo jama. Amesha fanya hivyo vyote juu ananitaka. Akamambia why usimuambia guy, why? Aki ukimuambia mimi nimetuma, maisha yangu yote nitaka angerezani. Tafadhali staki mtu yote ajue. Why tafadhali ukijua menye mimi nimeteswa. Mimi sahi najifanya chokopae millionaire mudoe prietari. Aki ukumbia. Mimi staki watu wajue maneno juu. Staki kwenda jela tafadhali imabo. Staki julikane. Okay, tufanya deal. Si anakutesa ya tumtesa tukua na wewe. Uendo jifanya umeumia mguu. Kitu na wewe. Sasa hii walichora plan na manzi. And master. Master mimi nimeumia mguu. Sasa nataka master original. Juu sasa naona master junior ameumia mguu. Sasa ni master original atatokelezea. Mirage ni kebigaru. Again. Wewe usijali. Wewe unaweza tu dance na huyu. Nimeumia mguu. Tumeumia mguu. Sasa alafu watu wata dance namna gani? Si wewe ndiye master wangu. Na msa juu wewe ndiye master wangu. Nogo. Okay, watu classes za kudance zimeisha, endeni nyumbani. Master? Kwani wewe master uwezi tufunza kudance? Si wewe ndiye master. But master dance. Hapana. Wenyewe watu wanataka kuona sasa master mwenyewe akidance. Master mwenyewe. Historika. Master mwenyewe. Okay. Ile kitu iko, watu hawata dance leo, watu wata dance kuigine. Simulilipa jo, simulilipa. Kama mulilipa, manze mufunzo kudansi dance. Ala ama mulilipa nini, master dia uyu. We want. Okay. Kama mnataka wimbo basi, kudansi tutadansi, na nadansi na wewe. Wewe dia nataka kudansi na wewe. Bas. Na dance na wewe.
sasa notoria si berare umenaswa na umepatiwa zawadi Sarf. Ya omo. Ye nota. Okay. Oshani director na yomo yake. Akaoshwa na omo. Kai, nimeoshwa baka mapua. Walimdanganya Notorious Berare ili asiue jamaa wetu. Akadanganywa ati ilikuwa ni kipindi cha Naswa. Tina director alikuwa ni Dr. Lengera. Yeah. Sasa Dr. Lengera aliochwa na ile omo baka kwa mapua. But all the same, jamaa wetu ametoboa test number 1. Nero aliambiwa kwa na test 3. Check maneno chesha. Practice ki time good. Okay. Yeah, then ni mka practice ku dance. Alikuja kapata manzi. Kamwambia one down, two to go. Cheap gown. Akaambia ni cheap. Ha? Kujifanya ati sasa wewe ni wa kipindi cha Naswa. Ah, nani hawezi fanya hivi? Hata kama ni DJ Afros angenikatia hata design nyingine poa. Moments is a pleasure. Akamwambia hii mimi nazi akaambiwa sasa test number 2. Lazima ufanye kama mwanaume. Ha? Tulifanya kama mwanaume. Ufanye kama mwanaume. Nini? Uniletee maua kwetu nyumbani. Ukuje na maua uniletee kwetu nyumbani. Na usijifanye ati ni kipindi, ukuje sasa kama mwanaume. Sawa. Unaonaje? Sawa. Sio ati kesho, leo jioni nakuja kwenyu na kuletea maua hadharani mbele ya bodyguard wako, mbele ya kila mtu. Kotachi. No baba nina kotachi. Uko na uhakika? Kotachi. Fitting adrenaline. Hakuna shida. Maua nitakuletea leo. Ma bodyguard nini? Mwenye atajaribu kusimama hapa basi kwa njia yangu ataona moto. I wish you a body bad luck. Maza nimtakia bad luck. Cheki maneno. Again, I wish you very bad luck. Again, I wish you a body bad luck. Sasa jamaa wetu unasemaga kemoda unakosea. Aliamua kupelekea manze maua live. Kwao nyumbani. Kwao nyumbani. Security. Jamaa wetu fuka na geti design kama hiyo shasha. Mnadhani milioni 2 zinapatikanaga hivi ati hivi hivi ovyo ovyo. Bash. Akawachilia pikipiki. Cheki. Cheki design namba anakuingilia shasha. Cheki maneno. Akacheki mabodyguard. Mabodyguard kama 24. Ha, mpaka sadi. Ni wewe tena mtu wa kipindi. Unataka nini? Leo ni kipindi gani mko nayo? Juzi ilikuwa ni Naswa. Ati Naswa. Sasa acha nikuulize. Ni aje mrembo kukunoki nayo? Akopoa. Akatoa maua. Uwa goja. Mama kiraha. Kanyanga ndani. Ati hita mama na inyo roli yako. Jaribu kanyage hapa. Jaribu na hapa na mapua yangu kanyaga hapa. Sasa jamaa wetu, jamaa na hapa kabisa. Alafu pale anaambiwa ati akanyage, akakanyaga. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume kabisa, kama wewe ni mwanaume, kanyaga hapo. Dhali ya jata, okay. Nimekanyaga. Goja. Watu akatoa mabunduki. Goja. Huwezi kanyaga. Ati siwezi kanyaga. Si nimekanyaga. Nini ni baya na huyu? Okay. Unanichekelea nini? Mbra. Ebu angalia wewe. Mimi ni kama wanaume kamoja. Nyinyi mko watu 84. 1, 2, 3, 4, 84. Na nyinyi wote mko na bunduki. Kama nyinyi wanaume, wekeni bunduki chini. Kama nyinyi wanaume, wekeni bunduki chini. Tuona mimi na wewe nani mwanaume. Ndogo, wekeni bunduki chini. Wekeni bunduki chini. Sio kuweka tu, acha tuweke kwa paper bag diaone hatutamtadha. Tunalagodha. Bunduki zote akaeka kwa paper bag. Zote bunduki akaeka. Hata tumetupa na wakatupa. Bash. Mumejifingisha. Wanaume. Umefanya wana very big mistake. Munaweka bunduki chini. Bunduki munaweka chini wasi. Bunduki munaweka chini. Munajikosia. Nimeletia manzi maua. Na lazima nimpe. Nimekuja kuletia manzi maua. Na kwa hakika lazima nimpe. Why? Check maneno. Hii maua lazima nipelekee manzi. Manzi ndiye anapenda. Oyoyo. Maua ni ya yours. Nong. Rikawachi. Yoyoyo. Inda. Huyo rushwa kando. Wah. Aka. You are itwa betting raja. Mwingine ndi uyo mbiyo. Akerwa ya makagari. Fuanya sima sota. Akerwa ya makagari mwinzaki. Hey.
Shikeni yo maua, chukweni maua, maua ndiyo kila kitu hapa. Wengine wakatumwa. Maua ndiyo hiyo Mwenye ni mwanaume basi, na akaichukue. Mwenye ni mwanaume kutosha basi na akaichukue. Cheki maneno. Mwenye anaamini, mwenye anaona, mwenye anajitambua, na najua yeye ni ndume kutosha, azuie nifikishe hii maua. Enda akaingia kwa nyumba yake Notorious Berali. Akaingia kwa jumba lake Notorious Berali. My dear, test number 2. Maua ndiyo hii. Kwenye nyumbani nimeileta. Hi, I love you. Wewe goma hii? Raj. Betting Raj. Jina langu ni Raj. Risk Zada. Betting Raj. Kimapenzi, mimi ni mwalimu wa mimi ni mwanafunzi wa DJ Afro. Paka manza kasema huyu Afro atatoka wapi kama huyu ni mwanafunzi wake. Wacha naye Notorious Berali afike. Lekile kaka kuna mwalimu wa gukoma. Kwani kuna ugonjwa wa kulala ama namna gani? Babara itwekire tu goko ulatutare tuwekirwa. Ati nini? Tumeona wao wenye ujaiona. Oiga hata kunago. Tumepigwa vita papa. Toka unaonesha for example na mimi haya. Mwenendo si for example. Odino. Ni ukweli mkubwa tumegogwa kugogwa. Ashalala. Mpaka manzi akaanza kumnoki jamaa wetu shisha. Manzi, this guy is one in a million. Waliko kana na manzi story kama yuko na kwangu akamshikilia. Chusaba. Naona venye sasa unangu ninakuangusha The flower Ya tatu sasa Naku ndekara hindi Ulionaji Deliviga letter Enyewe ulijaribu tuseme ulijaribu Lakini hiyo sio atikujaribu sana Ulileta babangu wakua hayuko Haya Ulikuja babangu wakua hayuko Ikuwa Isari nini Kamuambia sasa hata kama babako wakua Nilikam Kato Kafanya kila kitu Tenta tiskelta Ya tatu nataka nifanya nini Jamaa kamuambia sasa wacha nikuambia tatu Nitakutoa kwa security yako nikupeleke pahali. Hutajua venye utatoka lakini siko na security utajipata tukua na wewe pahali tukua na wewe. Ndoko hiyo ndio test number 3. Nitakuwa nimetoboa. Nikuchukua hutajua venye nimekuchukua lakini utastukia hauko na security tuko pahali mimi tu na wewe peke yetu. What do you say about it? Lakini this time round manza anamwambia hicho ni kitu ambacho haiwezekani. But kama unaweza nitoa kwa security ya babangu Nijipate niko na wewe pahali tukua na wewe peke yetu. Then jamaa kamwambia then tushine na wewe kutoka asubuhi mpaka jioni ndio nitakurudisha kwenyu kwa babako. Hey. I wish you good luck. For the first time akamwambia I wish you good luck. I wish your buddy good luck. Sasa hii betting ndio dead kabisa. Ati atamteka nyara manzi ashinde na yeye the whole day kisha amrudishe kwa babake the Notorious Berali. Yes sir. Huyu naye anakuaga wakili wake Notorious Berali. Sasa Sadhi alinyang'anywa mamlaka ya kuwa in charge of security. Sadhi alinyang'anywa mamlaka ya kuwa in charge of security. Ikapewa mtu mwingine. Sasa hebu tuone kama jamaa wetu atatoboa sasa. Tuone kana kwamba bishi ataweza kutoboa. Cheki maneno. Kumteka nyara manzi. Dingana nyari likuwa limebeba manzi, maskini wakakuja wengi. Woi, tupatie, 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 tupatie. Ah, they're just poor people. Ni mamaskini tu, wakaendelea na msafara. Cheki maneno. Haya, wakaenda, wakaenda. Kumaliza kama dakika 10, manzi akashindwa kwani msafara wa gari zake umeenda wapi. We, driver, kwani unaenda wapi? Come on, driver, stop the car. Modo ni Raj. Madam. Betting Raj. Ulichukua namna gani? Akaambua wakati maskini walikuja, tulichomoa driver kiplani, akachomorwa na mamanze kuzubazuba, nikachukua gari na nikaingia. Kisha gari nyingine ikakuja hapa, ikaingia. Gari ya wale hapa basi machukupai watatu ikaingia na msafara ukaendelea. Unaona msafara ukaendelea sare kama hiyo. Sasa watu waende kufungua, wanasukia wamebeba wahubiri. Akumio Yesu. Aya wewe. Mwadha ni akumio mno. Yesu anawapenda. Yesu anaweza geuza mawe iwe jiwe ama jiwe iwe maji. Ai how comes? Mika. Sasa Mungu anawapenda sana. Msiwe na wasiwasi. Hii ni mambo ya Mungu na tutawaambia sisi ndio wana Jehovah Witness wenyewe tumekuja kulete. Ati adhi, akachukuruwa na nani, kaimuinango mahana weza, hata
itakuwaje? Lakini akaambosha kuwa mwanzo tayari Manzi ametekwa nyara. Notorious Berari katokwa na wazimu shosha. Test number 3 jamaa wetu amepita. Kai. Ai abana. What? Manzi for the first time amepata freedom. Hajawahi jipata pahali kama hapa bila security. Sasa ako hapa bila security. Vizuri tena tu sana. Hey, mpaka hapa basi Manzi mwenyewe akacheki akasema, "Enyewe kuna wanaume lakini huyu." Mama Lord Ricardo, atuniambia master wako ni nani? Yeah, ni DJ Afro Manzi, ni DJ Afro. Ye master wangu, hii mambo ati ukitaka demu na shidwa, sisi hatujawahi shidwa. Ukitaka unampata jo. Manzi akamwambia ni kweli. Kabisa hakika kati ya wanaume wewe ni mwanaume. Akamwambia wacha kuwa mwanaume, sasa tutashinda na wewe kisha nikurudishe kwa huyo notorious babako. Wae! Manzi hakuamini. Warishinda the whole day. Warishinda pamoja the whole day. Notorious Berari ametoka na wazimu. Mtoto wangu anaezaje kupotea? Mtoto anaezaje kupotea namna hiyo? Punde si punde ndio huyu mtoto akiletwa. Baka wamekosa kitu wa kusema. Alichomoka na bunduki mbiu mbiu. Security watu wengi zaidi likuwara zinewezi. Manzi ameletwa. Hey, goja, we tokeni. Munawachiria mtoto, munamuacha huko kwa barabara. Hey, goja, sere nyinyi. Nyinyi ni mabodyguard wa aina gani? Hey, unajua Manzi alikuwa ameibiwa na chokora. Mimi ndiye nimemua kwa... I will kill you. Muneni unasema kuniua. Chokora ida siku wada kule pumudu ureza. Wale choko ni uongo, ni uongo. Ati uongo, wewe ulikuwa wapi? Munene, uyo nasema ni uongo. Manzi ametekwa nyara na machokora. Machokora wa mtaani, kama 50 walikuwa nataka kumlipa. Si angekufa? Kama siyo mimi nikakuja, venye nilichapa hawa juzi. Si ndio ulituchapa juzi. Sidanganyi venye niliwachapa juzi. Hivyo ndivyo nimechapa chokora. Nikaokoa huyu demu, sasa nimemureta. Imagine, mabodyguard hawa wote, chokora wanateka nyara Manzi. Alafu niambia ni watu wanafaa kuwa kazi. Goja! Yaani machokora. Ndio nimewapita vita ingine nikagoga kama baya bovu. Si nilichapa hawa juzi. Nilikuwa nataka kuomba kazi. Ni uongo hakuomba kazi. Alikuja akaingia akapeleka maua. Huyu mtu ni hatari. Hebu sikiza. Nilikuja hapa kuomba kazi. Eh? Nikawaacha nimwatadika. Sasa Manzi ni ametekwa nyara. Nikachapa chokora. Unaona? Nikaokoa Manzi. Hawa watu wako wote unafaa wafukuze. Hakuna kazi wanafanya. Eh? Imagine mimi nilikuwa peke yangu nachapa chokora hao wote. Na nakoa huyu demu. Hawa wanafaa wafutwe kazi. Ni hakuna kazi mnafanya. Siku ingine msiachilie Manzi atekwe nyara na chokora. Munene, unaweza nipatia kazi ufute hawa watu wote. Tumia! Huyu jamaa, aliwachapa juzi. Kwa hivyo ni kweli amechapa chokora. Manzi akachukuliwa. Na notorious Berari akaamini. Sasa lile jambo likamtia Manzi wazibu. Gai, huyu jamaa kujitetea. Huyu jamaa basi kuzubaisha kila mtu. Na kisha anageta we, munene, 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 huyu jamaa alitoka wapi? We, imesemekana kuanzia leo hii, mimi ndiye Sonko wa security. Wewe ni jogopai. Ala, siku nenda, siku rudi. Maridadi, apozi kibisha. Ebu tukuje kupata sasa mudhei frani. Bairedi. Kuna mudhei kwa jina hapa basi na Bairedi. Bairedi ndiye huyu. Bairedi ni mkuu sana kwa serikali. Alikuja kumdungia hapa basi Notorious Berari mamwashiriano. Akamwambia hapa basi sasa wakati umefika. Ni wakati wa nini? Tutakuja kujua ni wakati wa nini. Bairedi alimpigia Notorious Berari mawashiriano, yeah. Na kisha wakaagana wataweza kupatana. Lakini Notorious Berari akaanza kudai sasa lazima Manzi afungiwe na hata asirudi kwenda kwa zile mashindano za muziki. Asirudi kwa na hapa basi kwa nini? Kwa ile music festival. Mwanzo huyu mudhee kwa jina la Bairedi wakiwa na Notorious Berari kuna namna wanataka kumtumia yule Manzi. Kwa hivyo Berari akamwambia Manzi asirudi kwenda. Wakati huo huo na madaktari wanadai sasa siku zinawadia na kwa hivyo mudhee lazima afanye operation haraka. Haraka iwezekanavyo. Mwanzo muda unayoyoma. Hello. All right. Sasa naye James alimdungia mawashiriano jamaa wetu.
Akamwambia jamaa wetu hauna bahati. Manzi hatarudi kwenda dancing classes tena. Kwa hivyo hutawahi muona tena. You'll never see her again. And give me father life. Na siku bado zinayoyoma. Ready to face it. Bye. Bye. Sasa atapata manzi wapi? Na bado manzi hajaimwambia I love you. Richana kuwa jamaa amepita mitihani zote tatu. Urichana kuwa manzi amepita, majamaito amepita mitihani zote tatu za ule manzi. Amebakisha tu kuambiwa I love you. Ambiwe I love you mbele ya James. Sasa jamaito alimpigia mawashiriano. Nchini phone register. Kwani kulie naje my idea? Adopet store. Manzi akamwambia nimeshafungiwa. Sasa hapa sitawaiweza kuchomoka. Lakini manzi akamwambia sikiza. Wakati tunakuja kusherehekea mwaka mpya. Nitakuja kwa hizo sherehe za mwaka mpya. Hapo tu ndipo tutapatana. Na hapo suliniambia unataka tu nikuambia I love you. Hapo nitakuambia I love you. Mwanzo siwezi nikachomoka hapa tena hadi kwa sherehe za mwaka mpya. Na tukisherehekea mwaka mpya nimekupromise nitakuambia I love you. Enki nini kwa I love you chepi nito kota jivitaniki welcome chetana. Akshanal koso ni ikshana nichi vechesta. Bye. Wakameka deal. Maradari wakameka deal. Sasa alipigia James mwashirino akamwambia sikiza. Utaarisha pesa. Mwanzo kwa sherehe za mwaka mpya manzi anakuja kuniambia ananipenda. Kwa sherehe za mwaka mpya manzi anakuja kuniambia ananipenda. And boss, niko kwa shocking news dawani. Put the money ready. December 31st night exact 12 o'clock. My nakai love Japan dance. December 31st. Double this lot coach. Weke pesa standby. You see? Cho. Manzi anakuja kuniambia ananipenda. Propel the gani. Kwa hivyo pesa zangu ziweke standby. What? James. Itakuwaje? December 31st. Saa 6 kasoro dakika 10. Hapa nipo milioni 2 zinatokelezea sasa. Hapa ndipo jamaa wetu anangojea milioni 2 zitokelezee shasha. Aya check maneno. Notorious Berry amefaulu kabisa kumficha manzi. Kwa hivyo alikuwa hapa basi na security yake, security iko tight. Mpaka ukilete maji ya kukunywa inaangaliwa. Mandu. Hadi maji ya kukunywa inaangaliwa. Haya. Wakati ni baki dakika 2. Jamaa wetu naye yako hapa sasa. Dakika 2 apata milioni 2. Tukawasuna. Toroga po ya mind. All right. Wakati sherehe zilikuja kufika sasa. Sherehe za mwaka mpya watu wameanza kupiga hapa basi makelele na kadhalika. Watu wameanza kusherehekea. Lakini manzi kwenda kuitwa hayupo. Makosha. Manzi kwenda kuitwa atakuja kule keki na wale wengine. Ameshachomoka. Notorious Berry. Akatokwa na wazimu sasa Notorious Berry. Notorious Berry. Akatokwa na wazimu. Kumbe manzi ndio huyo mbio mbio. Akakuja akapata jamaa yetu akamwambia unajua namna gani? Wewe. Wazazi wangu washajua sore kutuhusu mimi na wewe. Na hakika ndio nimefungiwa. Na sasa hutawahi niona tena. Nikienda na wao, hutawahi niona tena. Na ndio huyo amefuatwa mbaya mbovu. Manza kamwambia tuhepe. Lakini kidogo. Why? Majangili kibao wake Notorious Berry. Na nyakati nizo usiku usiku. Wewe ndio unafanya watu wafutwe kazi. Wacha nigoge hawa wanaume waniogope. Wakati wengine nakogaga na huruma. Angalia huyu pale ataokotwa. Tatwa dundi. Akavunja damu na mapua. Na akanyamba dengu. Kuvunja damu na mapua na kunyamba dengu. Wase milioni 2. Mnasikia kahadini ka milioni 2. Wasi mnajua milioni 2 ni kusema nini? Kesho mnaleta mchezo. Munasikiaga milioni 2 kisha mnaleta mchezo. Lakini sasa wewe Notorious Berry akona connection baka wana PC. Jangili chukua. Manzi ninaenda na yeye mpende msipende. It's all about money here man. It's all about money. Pesa. Za hospitali. Moja, mbili, tatu. Ashalala. Yuaitwa Rama Cheranteja. Daga. Chukua mateke. Unachomulia daga, unachomulia nani daga? Chunga. Manza kastuka kuona zile visu ambazo zikomtaa. Visu ambazo zikomtaa shasha. Hadi manze mwenye wanashtuka. Cheki manino.
పేరున బెట్టింగ్ రాజా. Majangili wake notorious Berari. Ai wako wengi bana na wako na masiraha. Chukua pikipiki shasha ile boda yake pata huyo ngingi ngingi ikawaka moto. Jamaa anawaka moto wa kinyamba, badala unyambo ipoesha moto inalipuka. Analipuka manzi. Unyambo inaongeza moto pressure. Why? Majangili ni wengi hawachunga bana, washamzingira tayari kijana wetu. Rama Charan Teja. Lakini Ram Teran Teja ni nani? La Rama Charan Teja. Junior Cinema Betting Raja. Santa Hasana. Maridadi simu yake ikaanguka. Aka twende bado. Lakini manza kamwambia tuepe, babangu anakuja na anakuja na wana polisi. Akaambiwa bado. Gurudumu chuma na gurudumu lambalo linawaka moto. Ikdam watch it. Yende na manze gigigigi. Saidong ama mukipata cha mtama kuni. Ikdam watch it yende na manze. Ama mukipata cha mtama kuni. Wana polisi na wao. Notorious Berari. Wanakuja mbio mbio. Ai! Baka huyo kando. Tu hapa ndio huyu babangu. Ndio huyu babangu. Manze tu hepe. Chukua bunduki, life na machungu. Aka target manze. Cheki. Target manze. Mashalala, karibu amuue. We! Sasa nataka kupiga mtoto wako marisazi. Hata kama ni hazira, punguza hazira, ataua mtoto wako. Ono, ya waraku. Sema sio mtoto wangu. Huyu sio mtoto wangu, huyu ni utajiri wangu. Nedi, ati utajiri, utajiri kwa nini? Acha kuniuliza utajiri nini? Huyu sio mtoto wangu, huyu ni utajiri wangu. Sikia! Notorious Berari akiwa na machungu mbaya mbovu. Notorious Berari. Lakini sasa ule mwana polisi alishindwa. Ati huyu sio mtoto wako, huyu ni utajiri wako. What do you mean? Lakini apende asipende, jamaa wetu amechomoka na manzi. Notorious Berari apende asipende. Wa! Sasa alianza kutafuta kila pahali. Weko. Wako wapi? Sijawaona. Hata sijawahi sikia. Kila pahali picha ikawekwa. Kila sehemu surrounding. Wana polisi wakatumwa hapa basi bila shaka pale vikosi. Police guard. Wana polisi wa msitu pia wakaweza basi bila shaka pale kupewa onyo. Hawa watu wakionekana wakamatwe. Siku nenda siku rudi. Erwa Notorious Berari yako na connection. Manzi atafutwe. Jamaa wetu atafutwe na wana polisi. Mama Senari. Majangili. Sidil. Wakili wake naye ndiye huyu. Lawyer. Wakili. Ambe basi amekuwa akishughulika na mambo yake Notorious Berari siku nenda siku rudi. Kila pahali kumewekwa roadblock. Picha zimewekwa kila pahali. Hawa watu wakionekana mara moja hapa basi bila shaka bare apigiwe simu Notorious Berari. Lakini hebu cheki huyu wakili. Wakili anajua pahali manzi alipo. Huyu lawyer shasha. Uncle chapindi. Akoraro uncle. Akampigia simu akamwambia fanya hivi. Hakuna mtu anajua pahali mupo. Kwa hivyo ile kitu mtafanya utupe hiyo simu. Inaweza tumiwa kwa trace. Inaweza tumiwa kwa kamata. Na kwa hivyo utupe hiyo simu. Alani. Sawa sawa anko. Wa, na ni wakili wake Notorious Berari. Ni wakili wake Notorious Berari. Sasa manzari enjoy for the first time. She's free for the first time in her whole life. Mara ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa tangu utotoni mwake, this time akona freedom. Lakini jamaa yetu akona stress. Ananga ni nini sasa? Na sasa mimi ni wako forever. Nenar. Wako bia. Unaniambia umekuwa wangu sasa ukijua maana. Nilikuambia tone na wewe pale uniambia I love you bere ya mtu. Sasa hebu angalia, mimi ndiye najua venye natonyelea na wewe ujui. Babu. Lakini sasa sintakwambia bere ya majani, bere ya msitu, bere ya nyasi, bere ya wanyama wote. Nitakwambia I love you. In fact, I love you. I love you nimeshakwambia. I love you. I love you. Doaga niya, haunifurahishi. Hero jamaa yetu anafaa kuambiwa I love you mbele ya James. Sasa James, ayuko? Kwa hivyo pesa hazipatikani, ai ile dala sasa ile jambo linamtia wazimu. Manze kumwambia I love you.
Goja. Wakati wa kuniambia I love you bado. Ni kweli unaniambia na ni vizuri. Lakini kuna sehemu. Sasa manza namuuliza kwa nini kukupenda si wewe napenda, kwa nini mtu mwingine asikie? Wakiendelea kujadiliana. Chopa. Chopa bana. Majongeni wameweza kukomboa hadi chopa. Itabidi sasa jamaa wetu betting Raj aweza kujificha. Why? Mpaka chopa. Tikuseo. Kumbe nao mabeste wake woye na Rasinu na Bobby mpaka Dr. Angira walikamatwa. Ndio hawa. Ui kai nilikuja ikazi ya nini? Wewe bwana unakalia kiti wengine wakuwa chini. Niju hakuna tofauti juu ni siku tu ya kukufa. Sasa wacha tu nikalie kiti. Hey. Ako wapi betting Raj? Nuwendira baina kusundao. Yaraite. Kumabio sasa unasema betting Raj. Mimi nikutekwa nilitekwa nyara na hawa watu wa iswaya. Mimi niko na shida mingi sana. Melchese. Oh, akakuteka nyara. Akakuambia atakuweka ndani. Zidio. Wacha tuulizane. Siye ametaka manzi wako nyera. Wewe umefanya nini? Nogo, unauliza nani? Unauliza nani swali ya ujiga namna hiyo? Ha? Ako wapi? Mimi hatujui. Akina Bobby Naran. Nasimu. Wale sema sisi haki, hatujui. Pengine uliza Dr. Agera. Enye wewe juu, siwe ni sonko. Unafaa kuwa unajua pahali hapo. Sasa sisi unatuuliza tufanya nini. Ebu leta simu yako. Kwani hauna simu? Leta simu yako. Oh, sole. Awezi nipigia, mimi hata siyo best yake. Unajua aja hata kupigia. Aya yake hulila ditao. Ha? Mimi awezi nipigia. I swear hiyo simu utakaa nayo na hata waipiga. Kama ni simu hauna sonko, sema tu nikupe yangu. Otherwise hata piga. Aya, kade atakaa na simu yake Dr. Angira. Sasa taabu. Wenye wako na taabu ni hawa sasa. Taabu. Shida. Na masumbuko. Jutama wetu wanafaa kuambiwa I love you mbele ya James ili apate pesa. Wagirine ujina ya unavi ulifaa kudiambia I love you mbele ya watu. Arafu sasa naye jamaa wetu simu yake, simu ya jamaa wetu betting Raj ilianguka wakati alikuwa anapigana na magaidi. Sasa pia yeye hana si? Pia yeye hana simu. Kumbe sasa upande mwingine ndiye huyu sasa prodi jamaa fulani anafanya kazi kwa radio. Ni Jeff Kuria wa huko. Alikuwa anatafuta pale anaweza kukulila mondo. Sasa akabeba kadema akapeleka kwa msitu. Nini the long? Luna, mwendeshi pikipiki ikaisha petroli. Yetago Jeff Kuria. Mondo wa wedo. Na nini kwa natafuta pale tunaweza enda romantic. My dear. Punde si punde anao sasa wakapita. Hello. Vipi? Chetra. Namaza naitwa Saitra, mimi naitwa Betting Raj. Guru. Okay, na mimi ni guru yani master. Wendi Jeff Kuria wa Inoro. Jeff Kuria wa Inoro FM. Jeff Kuria, mimi ni sabiki wako sana. Na asio ishine ilio shiakoa. Tumlo labo. Kuna manzi mrebo sana baka ni kama mkonyo onyoni kidogo sana. Kata kire ido siya mwonane. Boss. Kamuapia mimi nakuwa shabiki wako sana. Aogigezi kire lijagepidi kire kukiki ogoro tini ye Jeff Kuria. Si unafanya nini? Newe shiria. Sisi kada. Saidia na simu yako. Free. Na usiwai sahao mimi ni Jeff Kuria. Haya. Jeff Kuria akapatiana simu yake. Kupatiana simu yake, jamaa yetu akaamua kupigia hapa basi. Kupigia Nara hashiki simu. Akapigia Bobby hapi asiki simu. Akapiga simu nyumbani, hakuna mtu anashika simu. Kwa hivyo akaona sasa acha apige nani? Dr. Angira. Mwanzo nataka kujua basi mabest wake wako namna gani. Mwanzo simu zote zenye alipiga mpaka at home, hakuna mtu alishika. Ikabidi apigie nani? Dr. Angira. Na Dr. Angira hawezi taka ionekane amepigwa simu. Kitarakapote kudurika kutu ni matatuko. Mimi niko na hakika jamaa atanipigia simu. Tumia. Sasa unashinda ukinikoka kama kuniua si uniua tu mara moja. Utasiku moja utagogwa tu na mtu. Ndio hii simu. Kuangalia ni unknown. Kawale ni kusukundi. Ni unknown. Matlad. Okay, ongea na yeye. Sir, matato. Sasa unaniambia wewe ongea na simu unajua hapa ni kwake Berali. Jamaa hito akajua ametekwa nyara na Notorious Berali. Mimi sikujui unapigia mteja baya kujui tafadhali. Tafadhali mimi sikujui.
Wewe ndio unatafutwa, mimi sikujui. Okay, patia mwenye ananitafuta simu. Guy, mimi simujui. Unajua hapa ni kwake Notorious Berali. Ndio nakwambia umpatie Notorious Berali simu. Wewe ni mwe mdo utaka Notorious Berali. Niki tu wakutuno. Kaluko. Ndio kuongea na yeye tujue pahali yako. Okay, Notorious Berali yako hapa nauliza wewe uko wapi? Nogo. Yeah. Wewe. Uko wapi na mtoto wangu? Larte. Sasa unashida ukiteka nyara watu ambao hajakukosea, unashida kuniteka nyara mimi kwa nini? Eh? Niko hapa na niko na mtoto wako. Kama wewe ni mwanaume, kuja unishike. Wacha kushida ukisubua watu wenyewe wa mtumgojwa. Kuja udeal na mwanaume. Nakwambia ukimguza wewe, wacha kumguza. Sayata ni skodi ya 18. Akiwepo alitakushika nitakukatakata hivi. Okay. Jaribu unishike ndio ufikirie mambo ya kunikatakata. Sasa hata hujanikaribia, kunishika utanishika namna gani? Toto wewe. Gai! No worries there. Wacha kushida ukishout. Niko hapa. Niko na yeye. Kuja unishike. Tafadhali, wacha kukasirika, wacha kukasirika. Wacha ujue venye ambavyo utafanya. Ni yule wakili sasa. Na huyu wakili sio mwaminifu kwake Notorious Berali. Incoming number. Sio mwaminifu kwake Notorious Berali. Hawa na wa nyinyi? Kala. Mnene sasa unaona sisi hatuna makosa. Ati hamuna makosa. Sasa ile kitu nataka. Nataka mtengenezewe maji ya machupa muoge nayo. Guy, maji ya machupa muoge na woi. Jeff akarudishiwa simu yake. Usiwai, hata pikipiki yangu naweza wapesi. Haina mafuta ya hatataki pikipiki. Okay. Na mtu msiwai sahau na mimi. Mudu ni Jeff Kulia of Inoro FM. Sasa Jeff Kulia kuona polisi, nairuwa simu yake ndio imepiga simu. Polisi wakapewa direction. Akasema wote ni mashabiki. How are you ni? Huh? Mimi ni Jeff na huyu ni kitu wa maina piki meisha mafuta. Sasa tunataka mafuta. Yeah. Kwa hivyo unataka serikali kupatie na mafuta Nige tawo Jeff Dung Dung. Pesa wala gani? Yay! Eremo. Papa. Papa rao. Dala mimi. Muto nakuwaga kwa radio. Peur. Oh. Hey. Kwa radio kwa hini sikizagi. Jeff Kulia. Na hii ni chakula yangu. Yes. Sato unonaje. Zibadiza. Hii nakopoa. Kantisi dio. Kwa ni ujai sikiza kipidi yagu wewe. Hey, hey, wewe hata kusalimia polisi ya ni watu wa kitu kidogo. Ataaza kunitisha kitu kidogo na wedi ya kitu kidogo tunaweza patiana. Nararungu. Okay, kuna mtu amepiga simu na simu yako ni nani? Ah, huyo ni mwanafunzi wangu, ananisikizaga. Haidra. Okay. Sasa kuna simu imepigwa. Sisi kama serikali, huyo mtu mwenye amepiga simu ako wanted. Bro. Okay. Oh, yes. Sasa tunataka hiyo mtu utoe pahali umeweka yeye. Oh. Ah, mimi nilikuwa kama Jeff Kulia, huyo mtu ameenda. Ati kitu gani? Meda katuacha hapa, tuna relax. Kwa hivyo wewe na huyo mtu ni wakora? Ah, mimi siwezi kuwa mkora, watu wananijua. No. Wewe ni mkora? Hatu mkora. Pigwa kofi. Jeff Kulia wa huku alikuwa kuwa woo. Imagine wewe ni mimi, mtu akuje, akuombe simu, apige simu, alafu waende. Sasa itakuwa pakero wa kofi ingine. Yara. Utatoa huyo mtu kijana. Nasikia serikali kuna mkono mrefu ukamata mpaka mtu kama wewe. Ebu inua ikitu. Tafadhali inua saidongi yako. Na hapa kwa saidongi yako. Mimi huyo mtu si hatu, na hapa kwa saidongi yangu. Unacheza na serikali kijana, unacheza na serikali. Una hapa na saidongi yangu, manyunguruzi yangu una hapa nayo Ndiyo mkubwa. Huyo mtu bizi. Kana wakobi. Ai oi. Yes, see ni kadra nenu. See. Utasema huyo mtu alienda wapi? Kureka pare monane. Mlo bort. Mimi nilikuwa nimeenda kule na demu wangu. Wewe ni sarpe? Ai kama kachukua pikipiki. Nikaenda kwa msitu. Rule kundare watu jingilo ye pa. Kwenda kwa msitu. Na pikipiki yangu. Eh, sale. Nilikuwa na ule mrembo. Pikipiki nikaenda nayo nong nong nong. Wewe ukakuja mpaka kwa msitu. Ukapatana na mgora ambaye ni wanted. Sasa si ndio unaona wewe sasa umeanza kujua. Sanko mimi sina kitu yoyote, ningejua ni mgora ningekamata na nipeleke kwa station niwalete. Atna. Wewe ulikuwa umeenda kwa msitu juu kuna kate mzuri Ai. Sasa hata mimi nimeona Mungu anakujaga namna hiyo.
Juwe wewe taki kusaidia serikali. Wacha nitachukua intemu yako. Nitapeleka kwa kitanda yangu nifanye interrogation mpaka aniambie kila kitu Nikipeleka kwa kitanda nikipikisha kwa kitanda hii matemu itakuwa naniambia kila kitu hata nitanyorosha msuri nitengeneze. Wakati niko juu nianze kuuliza mambo yote ya serikali na kataniambia tu. Okay, asante wewe hapa. Woi kai woi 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 ni kai tare akili ni de chef mama piwa diogo demi agua me bebo oi oi maskini Jeff hai surutu Raju pole Jeff tu kefanya nini demi yake alichukuliwa na polisi akaenda kuguthwororo wakati huo shasha hawa nao bado wanachapa raundi manza kwa ubao lakini kufika hapa waliona pale kuko na kahoteli kabla kwanza hajaona hoteli rotikando wakaona pale ambapo kuna maji na manze kabisa hapa basi amemiss Mwelo. Kabisa manza amemiss hapa basi kuoga kwa hivyo ikabidi kwanza hapa basi aweze kuoga jamaa akamwambia wewe enda uoge sisi ni wanaume tunaweza kaa hata miaka 3 bila kuoga kini manze ilikuwa ni manze tu kamwa basi kujikwatua ndani ya maji stara kama hiyo kwanza kuogaoga yani naona akamwa kwanza basi kuogaoga disini kama hiyo yule manzi wetu shisha check maneno huku jamaa yetu akitazama naye manzi akiogaoga ashalala soothing ewe huku manzi basi anaoga disini moja maridadi upande mwingine nako Notorious Berari wakiwa na mwenzake hapa basi bila shaka pale wakipenda Bear Ready na Notorious Berari walikuja kuungana wajue sasa venye ambavyo watafanya kisha na maana basi manzi ajulikane pahali alipo na wanamhitaji sana tutakuja kujua basi kwa nini wanamhitaji stara kama hiyo Sinalagai wameita hadi mkuu wa wanapolisi mwanzo wanapolisi wamengangana hawajampata manzi Magaidi wametumwa bado manzi hapatikani. Notorious Berari anadai huu ni wakati wetu. Lakini Notorious Berari aliambiwa sasa ile kitu tutafanya tutaweza kukomboa basi masenari na ule masenari ni mtoto wake Bear Ready ako na kijana wake ambaye sasa arashaka basi ni hatari zaidi ako kuro pande wa Dubai. Oe aitwa Speedy. Masenari sasa. Check maneno. Masenari kimoko pande wa Dubai. Nayo maridadi foshta kwa muda wa masaa kadha wa kadha amesha kuingilia upande wa India shasha masenari jitu why ni kijana wake sasa ukipenda huyo Bear Ready masenari mwenye waruweza kukuingilia sasa wa ala ashalala sasa ni kuingilia na machungu akaanza kuuliza itakuwaje mko na polisi mko na magaidi mko na kila kitu mnashindwa tu kutafuta watu ambao mko na uhakika hawajavuka boda hawajavuka boda bado wako ara zenyewe hizi sasa itakuwaje mnashindwa kukamata mtu kama huyo Dubai nitoke all the way kutoka Dubai nikuja kumtafuta kazi mlishaka kufanya ini kazi kidogo hawajavuka boda hakuna pahali wamevuka kwa hivyo ni kuoneshana wako hapa kwa msitu hiyo ni kitu ambacho mlifaa kufikiria kitambo wadu madale pet huyo jamaa ameanza mchezo na nitamkamata siwezi nikatoka Dubai bure hawa na wao ni kupendana tu lakini sasa kama kuna kitu ambacho kimemsumbua manzi ni njaa mwanzo ameishi maisha mazuri zaidi amezoea kukula msosi kila wakati mara kwa mara ndiye hako kama msosi wala la yaye na jamaa wetu hoteli bash rutikando nako kuna kamto na kuna maua yenye kalupulo kuna kamto na kuna maua na hizi maua manzi anazipenda zaidi lakini kuna kitu ambacho kwamba si manzi alichomoka kuna tena manzi alichomoka stari kama hiyo mpaka jamaa wetu akaona kama huyu ni yule manzi alikuwa anajulikana kama vile Amu lodonde pota nako tele kalupulo ndi chala isto napenda sana hii maua What? Akakumbuka Amu. Tele kalwa pulante na chala isto. Napu desta. Napenda sana hii maua. Ai? Ala? Ai? Unafanya nikumbuke rafiki fulani wangu.
Ni miaka mingi zaidi imepita. Washalala. Haya, jamaa wetu alimwendea manze zile maua. Kama venye wakati moja aliendea maua basi kumenda kumpelekea Amu, hivyo ni vari kuja kuchukua zile maua kuja kumletea huyo manze. Ile jedi kachomoka na nakumbuka hapa basi ile jedi alikuwa apewe na Amu. Walala yae. Ile jedi alikuwa apewe na Amu. Akakumbuka Amu sana. Mwanzo Amu alizipenda sana zile maua. Lakini sasa huyo ni Shaitra. Anakumbuka venye Shaitra hapa ba, ama anakumbuka venye Amu alimwambia atampa ile chain yenye hapa basi inakuwa gani ya ushindi. Inajulikana kama vile Loda ajane ya Jeda. Alimtazama manzi huku basi bila shaka pale kabisa anaona kama ni Amu. Walala yaye. Unapenda hizi maua? Manzi kadai sana. Napenda hizi maua sana. Tena zaidi. Nazipenda hizi maua. Akachoro Shaitra. Entadi Kuranu kama dadhi. Kama dadhi kana aginya matube. Ure nilikwambia nimeona ka hoteli hapa. Itana food. Oi kukula mimi nitakula karibu yote. Haya, kumbe kuna ka hoteli kana kwa gara zenye wizi. Na hapa uliona kulipatianwa picha ya jamaa wetu. Well, father. Ha. Rupai kira da? Radhaya. Asal radha? Radhaya. Radhanu, ochindiga? Develop onra, inkendro ajundra. Hapa kuna kujaga watu kununua vyakula na kadhalika. Aha, mwenye hoteli ndiye huyo. Walola yaye. Madaba special. Mtu anaweza kunena kitu anataka. Mimi kwa majina naitagwa mpeshe kaparo. Punde si punde naye ngangaduma alikuwa hapa. Mta. Ah, mimi nimekuja mapema sana hapa. Nenda kibaya matube. Naiwa kaparo kana kugudhiwa bere kira igoro. Okay, nika kwera. Unda. Tafadhali tuletee chapati sita. Na mai sita. Chapati sita na mai sita tafadhali. Kila moja wetu ile jatu kwa nao jayona. Okay, wacha ipiku haraka haraka. Wacha kwanza nipatie ule moto wako pale kwa na ujiga. Rodilo. Na tafadhali na maji nne. Ukichilisika. Mimi nataka hata ulete kuku. Ai. Unakula kuku na watoto wake. Si ndio? Haya, huyo alifanywa madharau ngangaduma. Haya. Na eteja na madharau. Ndiyo ya ugari. Weka paro lete mayai. Chut. Ndiyo ya mayai. Gat. Ndiyo ya ugari na ndiyo ya mayai. Okay, wina madhara ogu. Ngangaduma. Inakerewa kwa meza. Kaparo wako na madhara u. Wejo ujaa yona. Lakini kidogo ujangiri. Akachike kona hizi picha. Na kuna zawadi. Kuna zawadi ya pesa mingi zaidi. Kidogo. Jama ito akachomoka. Akaamua kumuamba simu. Cheki. Sana wana. Raj. Ana. Betting Raj. Ni aje ni miabuwa wea tudia unaweza kuwa hapa na simu. Sitafadhali unisaidi na simu yako. Daigo na maraha ya nadhibu. Makani yo. Lakini wacha tu nitakuletea. Kawaja nasikia watu unapatia na simu wanagogo wagobo. Kumbe jamari dunga muwashiriano. Akafahamisha Notorious Berali. Notorious Berali ni yoi simu. Na wakili alikuwa gamta. Wale watu ulisema watatupatia 1,100 wako hapa. Kujo wakamata na ukujo na hiyo pesa mara moja. Wakati huo huo naye lawyer akatuma kijana wake aina kasaidi hawa watu. Mwezo Notorious Berali alituma majangili akuwa na machungu mbaya mbovu. Hawa kumaliza dakika chache wale majangili walibwagika hapa mtazamaji hujawaiona. Hapa kulibwagika majangili kibao manzi wakiwa na machungu kutoka kwa Notorious Berali. Wala mabunduki chunga Raj betting Raj manze chunga faster to protect manze sasa faster to protect manze mwanzo kwa shaka pale sasa hapo kumeza kwa Rebecca shasha cheki maneno kumedhoka shasha kumeharibika kwa manze sasa waweza kuchomoka kwa zubaisha majangili kwa zubaisha majangili na moto nisoni kama hiyo kisha kujiseti kwa msitu mbio mbio wa ala majangili kwa wingi cheki lakini utaona hapa basi sasa kabisa kumbe naye yule wakili alituma mtu akuja wasaidie kwa hivyo msaidizi alikuja hawa wakiwa naye hapa nisoni kama hiyo dinga ndio kuingilia na nani dinga ipo tuna ndio kuingilia na nani mbio jamaa wetu faster ametumwa na yule wakili yule jamaa gonga kio dinga moja kisha karanda
Moja kati ya zile dinga ra majingili shasha. Likafanya sima sauti design kama hiyo. Cheki. Dinga. Runafanya sima sauti design kama hiyo. Kuzubaisha hapa basi na kusababisha zile magari zingine nazo lambana design kama hiyo. Zote mbili. Wa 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 wa. Wa shalala. Cheki maneno. Why? Two media. Nani huyo? James. What? Welcome, boss. Nuva, how are you, partner? Imekuaje? Simama, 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 simama. Bas, milioni, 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 ingine manze kuja haraka, haraka, kuja haraka, haraka. Eh? Ziko wapi pesa zangu, ukae hapo, kwa sababu, weka pesa. Wekerea pesa, favarai. Tafadhali siyo mchezo, kama unataka kusikia kiniambia, kama uamini, we, jirani wenye dete. Faster, abia huyu unanipeda. Inda na chostro. Fanya haraka. Eskulun. Wacha kunipotezea wakati. Kusari gurtu deshko. Ne oje, ratio zake ayae. Ni uniambia faster faster, uniambia I love you faster faster. Hindi, minana safe. Kukupenda ni nakupenda. Lakini wacha ni kuambie, babako wako safe. Amesha fanya operation kitambo. Renana. Ndiye huyo babako kwa simu. Pranalto adukuntaru bayapade. Pesa zilichomora wa kitambo. Na tukachukua picha. Already ametibiwa na ako poa. Afya yake iko poa. Umewin betting na babako ametengenezwa. Lakini manza nimwambie unajua namna gani? James ni rafiki yangu. Bet katinchindi. Akamwambia wakati ulishinda pesa hata sio mimi nilitoa, ni huyu manzi. Na mtazamaji ucheki uone huyu manzi kuna kabag hawachagi. Kila siku kale kabaga na kabeba. Kila siku anabeba kale kabaga yule manzi. Lakini manzi anemwambia wakati ulianza hapa basi bila shaka pare test zangu. Hapo tu nipo nilijua utakuja kushinda. Niliulizia story kukuhusu. Hujawahi lose kwa maisha yako. Nikapata habari ni kwa nini basi umekubali hii betting. Nijua kuokoa maisha ya babako ambaye ni babako mlezi. Vinyo uweza kucheck risk. Una risk maisha yako. Niliona hapana. Nikajua wewe ni mwanaume mwenye nataka. Yale mambo mekuwa kifanya, yalifanya nijue tu mara moja utashinda. Kwa hivyo wakati nilipata habari ya shida kuhusu babako, ikatekelezwa mara moja. Haya mambo yote umefanya. Risk zenye umetake. Unatosha kuwa mtu mwanaume ambaye ninapenda, mwanaume ambaye ninataka. Na James ni rafiki yangu. Tunasoma na yeye. Ni tumetoka college moja na yeye. Kwa hivyo sijari babako ako poa na kushinda umeshinda. Lakini kidogo hivi James patwa shoka. Majingili ndio hawa. James amepatwa shoka mbaya mbovu. Sasa ni wahepe. Wahepe sasa. Cheki maneno. Sasa ni wahepe mwanzo ni kubaya. Kumeharibika manzi. Kumedhuka. Majangili kibao. Wengine wa kukombolewa. Mbaka maninja wamekombolewa. Cheki. Kumekombolewa mbaka maninja dugu brother mpinzi mtazamaji. Kumekombolewa mbaka maninja. Rrrr, kidogo. Na James amedungwa na shoka. Wah. Rrrr. Wakaguza. Guy. Kwa kinudhi ya we. Huyo aguzagwi na mtu mwingine. Kenazia. Nimesema manza siguzwe. Jamaa wetu akawaanza sasa. Betting Raja. Oh, kama ukipenda basi jina lake Rama Charanteja. Twende sasa. Kambia hapa basi jamaa wetu James na manzi. Nyinyi wacheni ni waonyeshe. Hawa. Huh? Hawa, watapenda. Watapenda hawa, shasha. Danieli Gonyomo. Danieli Gonyomo. Hey! Kemani mudhuri ya rokogo. Kemani mudhuri ya rokogo. Hey! Masharia bibi. Masharia bibi. Hey! Masharia bibi. Chiza na nani? Dan Kani with a fair. Woo! Nyinyi hepeni. Hepeni kuhepa. Hawa majangiri nakabidhiana na wao. Na mchunge mwanzo kumekuwa mpaka mitego huko.
mtego. Maninja, we, kumetumwa maninja sasa tena. Wa, mitego. Hapa kukachomoka maninja. Cheki. Ninja sasa. Wengine mpaka kuchomoka upande wa juu. Maninja. Wa, betting raja. Manze chunga. Lakini sasa wanakuta nani? Eh? Mosioka. Mosioka. Eh? Mosioka. Munakuta nani? Mosebitaeli. Mosebitaeli. Gogwa kama drama za haleluya. Kioko. Kioko anajifanya sasa ati yeye ni hatari. Kioko, Kioko, hadi upande wa juu sasa. Cheki Kioko venye anakuja. Kioko, Kioko kwenda kuchukua manze. Aya. Kioko uchukue manze. Huyo achukulia gwi. Kioko. Kujaribu kwenda na manze ni kujikosia. Kwa kando. Wae, jamaa wetu hacheki na wao. Mosebi umerudi tena. Eh? Mosebi tairi. Nimekugonga alafu unarudi. Jamaa karuka na kujiseti upande wa juu. Cheki. Wow. Betting raja. Betting raja. Chomoa madaga. Visu wapi? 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 Zote kuzio ndo design kama hiyo sasa. Cheki. Daga. Chunga hiyo. Aya. Aya. Akona watu wako serious. Kama huyu aliteremka na daga kumdunga. Wa! Santa sana. Na kuuma kisu. Ukiona mwanaume ameuma kisu, ujue sasa kumedhoka. Kisha kaanza kuwakata kata. Kuwakata kata sasa. Wewe! Gezuroboy. Gezuroboy. Kato mdomo ikapanuliwa. Wa, kisha pande wa juu sasa. Daga misa. Ingine miss, ingine miss, kisha dunga huyo kumaliza. Wow. Na mchunge na nyinyi, mchunge ni sana. Ah, James, maridadi. Ilo gogo the fair. Ay, chunga nataka kumalizwa. James, kwenda kumalizwa. Washa, alala. Kiwa na machungu sasa. Lakini James amewekwa mainjari mbaya mbovu. Ah, punde si punde sasa. Masenari. Masenari. Masenari akakuingilia. Cheki maneno. Masenari akakuingilia sasa. Woye yai. Jamaa hito akatomoa mbao. Aka. Lakini yeye akawekelewa chuma ya kichwa. Maskini jamaa wetu. Woye. Patu wengine. Na wewe jangili. Lakini jamu yetu amegongwa mbaya mbovu. Ai. Patwa teke. Ah, manza kachomwa ile jade. Jade ya roda ajane ya jade. Jamu wetu na yeye sasa nahisi kitefutefu. Ai. Jamu wetu manzi anahisi kitefutefu sasa na kisha manzi ndio huyo amechukuliwa. Jangila na hepa naye. Waje manzi acheki. Akamuita Cherry. Manzi alikumbuka. Ndiye alimpatiaga hapa basi jamaa wetu ile bidhaa. Cherry! Na jamaa wetu anajua ni manzi moja tu anajua hiyo jina. Amu. Hapo nipo jamaa wetu aligundua. Chaitra ni Amu. Manzi kaanza kumwambia ni mimi Amu. Kumbuka. Amu. Ni mimi nilikupatia hii jade. Ya roda jene ya jeda. Na manzi amemkumbuka jamaa wetu. Amemkumbuka manzi wetu. Kwa sababu yeye ndiye alimpatia ile jade. Na jamaa wetu akakumbuka aliweza kuokota ile jade. Ambayo alikuwa amepromisiwa na Amu. Ataweza kumpatia. Sasa amejua Saitra ni Amu. Na Amu alikuwaga manzi wake. Aish. Lakini onda si manzi ameweza kutekwa nyara na majengili sara kama hiyo. Na wamechomoka naye. Lakini manzi alichukua document. Kuna document fulani manzi ameisha kuzibeba basi bila shaka pare. Kila siku kila wakati akienda pari. Kuna wakati kuna zile document ameisha kuzibeba kwa hivyo. Alimwambia chukua hiyo jade. Ukumbuke mimi ni Amu. Na kisha uchukue hizi document.
ukae nazo. Mimi ni Amu, Chaitra ni Amu. Kwani ilienda je? Ikawa venye kulivyo. Manzi akaendwa na yeye star kwa maeneo shasha. Wow! James. Lakini James akamuuliza wewe, umejuaje huyo ni Amu? Ni Katerso. Chama itakamwambia ni Amu tu ndiye anaweza kuniita Cherry. Mpilche da Amu matro wewe. I dollar kora tareche. Na yeye ndiye anaweza kunipatia hii Jade. Ndipo. Kwa hivyo wewe ni mtoto wake sura ya Narayana. Wewe ni mtoto wake sura ya Narayana. Akaambua bas. Wacha nikuambie na mimi ni nani. Mimi ni mtoto wake lawyer. Lawyer ambaye anajaribu kuzuia akina Notorious Berary kuchukua mali isiyo yao. Sasa jamaa yetu akaanza kuadidhiwa. Tazama mtazamaji. Mwanzo James alipigia babake mawasiliano na babake ndiye wakili wake Notorious Berary. Akamwambia huyu Raj. Raj ni mtoto wake Surya Narayana. Surya Narayana. Mtoto wake ni huyu Raj. Ndiye Cherry. Sasa jamaa itakambo wasikiza. Tumeishi kususpect uenda basi ni wewe. Tumeishi hapa basi kususpect uenda ni wewe. Mwanzo unakumbuka wakati kuripuka? Watu wengi sana waliweza kukufa. Watu walidhani pia wewe ulikufa pamoja na babako. Akaanza kuadidhiwa sasa. Akaambiwa sikiza. Babako Surya alikuwa mtu ambaye hapa basi ni mtu wa kuchunga kile kijiji. Alikuwa marafiki sana na Rufadhi. Sasa hii ni hadithi mtazamaji. Babake jamaa wetu Raj. Alikuwa rafiki wake Rufadhi. Wakati mmoja Rufadhi akatoa shamba 3000 hectares zipatiwe maskini na kisha Rufadhi akarudi upande wa London. Kumbe Rufadhi alikuwa ameoa sistake Notorious Berary. Lakini sasa naye hapa basi yani alikuwa shemeji yake Notorious Berary. Mwanzo alikuwa ameoa sistake Notorious Berary. Ndipo Notorious Berary wakajua hapa kuna madini kwa lile shamba. Kuna madini. Kwa hivyo wakadanganya raia waache kulima kutengenezwa factory. Na ikawa ndivyo hivyo. Raia wakakubali. Project katedi mipilele. Unaona wakadanganya watu. Hii shamba tunaweza tengeneza factory watu wapate kazi. Hiyo waliwadanganya wakiwa hapa basi na mzee kwa jina la Bayredi. Watu wanakijiji wakakubali badala walime. Lakini hapa basi Surya Nara babake jamaa wetu Raj akaambia watu hawa watu sio watu wa kuaminika. Wacheni kukubali. Lakini watu wakasema hapana. Kama tutapata makazi ni the same tu na kulima. Watu wakakubali. Unaona? Kwa baada ya miaka kadha wakadha ikafika siku yake Rufadhi ya kurudi. Unaona? Mwanzo Rufadhi alikuwa amesema watu wapatiwe shamba walime. Na Rufadhi ndiye alikuwa babake Amu. Alikuwa anataka watu walime. Lakini sasa shemeji yake Notorious Berary anataka kulima mardini. Wakati Rufadhi alikaribia kukuja akina Notorious Berary wakamteka nyara babake Raj. Wakamteka nyara babake Raj. Ili babake Raj asikuje kuambia haba Sirufadhi venye hawa kina Notorious Berary wanapanga kufanya. Wakati ambapo haba Sirufadhi alikuwa anatoka anakuja kufika kutoka kufika kwa kile kijiji kutoka upande wa majuu akapata babake Raj hajakuja kumlaki. Kuuliza akaambiwa basi sababu hazieleweki huenda jamaa ameenda kutoa madhabihu kwa Mungu wake. Akakaa. Babake Raj hakuji. Sasa Rufadhi akashindwa ni nini? Kwa hivyo Rufadhi akaamua basi bila shaka pale kwenda kumtafuta babake Raj. Kufika tu manyumbani kwa kina Raj. Rufadhi akapata Raj na mamake. Machozi yenye alimdodoka mamake Raj. Rufadhi akajua mambo sio mazuri. Na ndipo akaenda mpaka pale ambapo ametekwa nyara na akawekwa. Pale sasa babake Raj alikuwa amewekwa. Rufadhi akaenda. Ndipo Rufadhi basi akaambiwa kila kitu na babake Raj. Hapo ndipo babake ama Rufadhi alikasirika. Akakuja akapata akina Notorious Berary. Akawaambia amewafukuza kwa kile kijiji. Waende na asiwai waona tena. Wakuwa na Bayredi. Na kisha akaitisha documents za lile shamba. Na akadai hilo shamba litaandikwa binti yake. Hivyo akatransfer lile shamba likaandikwa binti yake. Unaona? Lile shamba likaandikwa binti yake. Na litagawanywa
ama litafanywa venye ambavyo basi wanaweza fanya, amua kuwa mkubwa. Sasa na wakina Berari wakashini watafanya nini juu wanaona wakimua Rufadhi lile shamba document ishakuwa ya nani? Ishakuwa ya Amu. Watafanya nini? Na wakili alikuwa mtaa. Wakona sasa hapo nipo yule notorious Berari akasema, hawa watu wenye wamepewa lile shamba tunafaa tuwaue wote. Kisha tuchukue lile shamba. Lakini sasa lile shamba ni lake Amu. Kwa hivyo watu wakiuawa, Amu asiuawe. Unaona? Hivi ndivyo walipanga. Watu wengine wakiuawa, Amu asiuawe. Mwanzo yeye ndiye lile shamba limejazwa yeye. Kwa hivyo walikuja wakatuma magaidi. Magaidi wakaingia kwa kijiji. Wakaua. Ikiwemo hapa basi babake Raj akauawa. Wana kijiji wenye basi ndio walikuwa wamepoa lile shamba. Wakauawa. Kila mtu kwa kile kijiji akauawa. Tazama. Wakamaliza babake Raj. Wakaua mpaka Rufadhi mwenyewe. Wakaua mpaka Rufadhi mwenyewe. Mwanzo Rufadhi alikuwa sha transfer hapa basi document kwa Amu. Unaona? Kololo yaye. Wakaua kila mtu. Majangili wametumwa na kina Notorious Berari. Majangili wametumwa na kina Notorious Berari. Notorious Berari wakuwa na bear ready. Lakini sasa huyu kwenda kumaliza mtoto akauawa na alikuwa masenari wao. Kwa nini? Juu wanamtaka hapa basi bila shaka pale Manzi akiwa uhai. Manzi akaambia, kwanza leo hii mimi I'm not your uncle. I'll be your father. Na ameua jangili na ni alimtuma ili Amu aone kila kitendo. Sasa naye jamaa wetu akirudi kutoka kuchukua maua ndio kukalipuka. Walifanya shot ya waya ili kuonekana kama ni stima zimeua watu. Lakini watu walikuwa already wameuawa. Watu walikuwa already wameuawa, kukatakatwa. Kisha wakafanya connection za stima, isemekana ni stima zimeua watu. Lakini sio stima ziliua watu, hapana. Majangili wake Notorious Berari ndio waliweza kuua watu. Jamaa wetu aliponea chupu chupu juu alikuwa ameenda kuchukua maua. Unaona? Sasa Amu amefikisha miaka 18. Wanataka kumlazimisha atransfer, afanye transfer ya lile shamba hadi kwa jina la Notorious Berari. Kwa nini? Kwa sababu lile shamba liko na madini aina ya iron. Lile shamba liko na madini aina ya iron. Na watu wote wenye walikuwa wamepewa wamekufa. Mwenye tu anajua story kuhusu ile shamba hapa basi bila shaka pale ni nani? Ni Amu. Sasa wanataka kutransfer lile shamba litoke kuwa kwa jina la Amu liwe kwa jina la Notorious Berari. Mwanzo ati ni mtoto wake. Samantha alikamatwa na ndiye huyu. Akawekwa kule ndani stara kama hiyo. Huku James alipelekwa hospitalini. Na kwa hivyo unaona mtazamaji, Notorious Berari hana haja na yule Manzi eti kwa sababu ni binti yake. Hapana, ako na haja na shamba. Yente, nanu chuste bhayam veda leda? Nupu nan. Maskini Manzi. Lakini Manzi alikuja kumwambia, mimi nishajua, you are not my father. Nishagundua wewe sio babangu. Wakili, wewe tu ndio unaweza jua ama unaweza kuwa umemwambia huyu Manzi kuwa mimi sio babake. Bearedi akamwambia, wewe tu ndiye mtu ambaye unaweza ambia huyu Manzi. Juu mimi nilikuwa kama Bearedi siwezi nikamwambia Manzi. Na hapa basi tumia arewekirwa kofi. Akaulizwa, na James na ni mtoto wako alikuwa anafanya nini? Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza ambia Manzi ukweli wa mambo. Wewe tu ndiye anaweza kuwa umeambia huyu Manzi. Mbona akamwambia si ndio? Kwani mnadhani ni nani mwingine? Hiyo miaka yote nimeishi na uchungu. Watu kijiji mzima mkamaliza juu ya tamaa zenu ati ya madini kwa shamba. Mkaua mpaka Rufadhi. Mtu alikuwa amejitolea kupatia wana kijiji shamba mkamuua. Mnadhani sasa atinakaaga na nyinyi hapa kwa amani? Na sasa mko na haja tu na Manzi afanye transfer mumuue ili mumiliki shamba lake. Wewe ni mtu ama ni mnyama? Hata wakati nilikuambia ugojee Manzi kuwa mtu mkubwa, nitaka tu Manzi akae safe juu nilijua akikaa ukigojea wewe mtu mkubwa hata umizwa na mtu na hautamuua. Sasa amekuwa mtu mkubwa, lazima ningemwambia ukweli wa mambo. Lazima ningeambia huyu Manzi ukweli wa mambo. Wewe uliua babake. Ukaua watu kijiji mzima. Ukamaliza watu juu ya pesa. Kijiji mzima. Ukamaliza watu. Imebidi watu wengine wakuja kwa kila kijiji.
wachache. Watu wachache sana ndio walibakia wakiwa uhai. Yani, yani tuseme yani sasa wewe umeishi kwangu unakula mshahara yangu ati wewe ni wakili wangu kumbe unanisaliti. Wacha tumuue. Kamwambia come on niue. Mumeua watu wengi sana. Watu wengi sana mumewamaliza. Watu mkaua kijiji mzima. Sasa ukiniua ni kwa peke yangu. Ni nini hicho? Kill me. Lakini Manza amejua kweli wa mambo. Majina yako ripoti. Ulifaa kuwa mmoja wetu kwa hii kampani. Sitaki kampani la damu jinga nyinyi. Na kuna kitu moja hamjui. Huyu mtu ambaye mnaita ati betting Raj. Hamjui ni mtoto wa nani? Huyu ni mtoto wa Surya Narayana. Aliyekuwa amebarikiwa na Mungu kuwa village protector. Kuruka. Surya Narayana ndio mtaule wa Mwenyezi Mungu wa kuprotect kijiji. Manza akamwambia na bado anakam na ni bwana yangu anakuja kunichukua. Hakuna shamba nina transfer. Mwanzo kabla hata sija transfer atakuwa amekuja hapa. Atawagonga kama drama za Haleluya. Atanikuwa mkitazama. Atawabembenda nyinyi wote. Lazima mlipe kwa vifo za wale watu wote mliweza kuua kwa kijiji. Tamaa yenu ya kuwa mamilionea kwa mali ya babangu haitawapeleka pahali. Wewe. Punde si punde, James akadunga mawashiriano. James. Sini kijana hako uwe. Mwambie alete hizo document hapa ama tuwe Manzi. Umwambie tuko hapa. Mwambie tuko hapa ama tutaua Manzi. Kamadhea kakachukua simu. Kakasikia sauti ni ya betting Raj. Kusikia sauti ni ya betting Raj. Akamwambia sikiza kijana angu. Manzi ako pale fulani fulani kuja na hizo document. Sijamwambia atijiri msaidike, nimemwambia akuje ili awaue. Ah, walijam sasa. Muku unagonaga. Kamda ya maskini oh. Katambarizwa. Lakini already sasa jamaa wetu washajua. Nao magaidi walienda wakaita wana kijiji. Kwanza wana kijiji wakati walipata habari ati kijana wake Surya Narayana ako uhai. Walikuja wote. Hawa ni manusura wenye waliponea na wenye sasa wamezaana kwa chile kijiji cha Layadugan Village. Kisha jamaa wetu naye ni nani? Jamaa wetu ni nani? Aliambiwa akuje. Sasa ndiye huyu anakuja live and direct. Vinye nakuja, wanakijiji wanaona kama mbaka ni babake. Wanasema anakakama ni Surya Narayana. Washalala. Anakuja tu kama babake. Mwanzo babake alikuwa village protector. Alikuwa basi amebarikiwa sana. Alikuwa village protector. Wazee wa kijiji wakaanza kuomba. Mwanzo ameona kabisa village protector like father like son. Na amekuingilia bila woga wa wote ule. Anatetea haki za lile shamba sasa. Ako wapi Manzi? Yani dole kuwa ya? Mbaka notorious bena realistuka. Ade pokaro. Dole kuwa ya? Mina nani chustu natuga unda. Hawana uoga wewe ni kama babako. Kani yipu. Uoga ni nyanya yako. Upuzi ndio uko na mwingi. Batumia. Kamwana kaida. Sisi tumeona mambo mingi sana. Broda. Arafu, mambo mingi ya kuwa wana kijiji. Braja. Juu ya shamba na hata hariku wa lenyi. Mukauwa mpaka mwenye fako. Watumia ni kile muru muna guko. Muru na ki. Juri chukua Manzi. Document ndizo hizi. Ako wapi Amu? Amu yakada. Ako wapi Amu? Amu. Amu, katuge Amu, tuseme Amu unaweza muokoa kama utaweza. Rai! Agaria watu wote wa kijiji watachinjwa. Na si urahisi kwetu kuchinja wana kijiji, tushazoea. Lakini juu nasikia wewe ni mshindi unashinda kila wakati. Hapa kuna nyumba kama 100. Amu tumemkata mkono anavunja damu. Kwa dakika 10 atakuwa amekufa. Sasa tafuta Amu kwa hizo nyumba zote 10. Kwa hizo yani kwa muda wa dakika 10 tafuta Amu. Ukimpata akiwa uhai uko na bahati. Unajifanya sana kama babako wewe. Sisi ni wazee wa kitabu. Tumeona mambo mingi.
na tumekuletea machinery hapa. Huyo machinery anaweza kukugonga vibaya. Ameshikwa na nani asinigoge? Wacha niokoe Amu. Alafu hivyo anagoganaga nikuje nimwambie nigoge. Agaja wewe, ujui kijana agwa horaga ihenyige mono. Huyo kijana agwa napigaga watoto wengi sana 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 sana. Na Amu na Michel, tuache hadithi man to man. Okoa kwanza Amu. Ako huko ndani. Huko ndani ndiko ako. Tumemkata damu. Tumemkata mkono anavunja damu. Na yule mtu ashaka siku nyingi zaidi alikaa dakika 10. So kabla hujaanza kupigana na mimi juu nitakupiga kama mtoto. Nenda ukatafute Amu kwanza. Ako kwa moja kati ya hizi nyumba, hidi kitu uwezi toboa wewe. Tutakutandika hapa. Waka heka ila gaka. Togo kwa niyo tale wala. Tutakugonga baya bovu wewe kijana. Sasa, jamaa wetu kuna kibarua. Jumba ziko hapa mingi zaidi. Na kwa moja kati ya hizi nyumba, kwa moja kati ya hizi nyumba, huku ni ambapo sasa tena faa kuokoa nani? Kuokoa Amu. Sasa hajui ni nyumba gani? Shida ni hajui ni kwa nyumba gani. Amu! Amu! Lwa huyu manzi basi anaitwa Amu, wakati alichukua Notorious Berary. Notorious Berary ndiye aliyemgeuza jina akaanza kumuita Chaitra, lakini jina lake ni Amu. Sasa jamaa wetu akaanza kuwaza na kuwazua, Amu ako kwa jumba gani? Dakika ni 10. Dakika ni 10. Akakumbuka alionyeshwa picha, na ile picha alionyeshwa kulikuwa na nini? Na kimchongo cha Mungu. Oh, akagundua. Hicho kimchongo kinakuwaga wapi? Pali wale majangili walipo. Kume kumewekwa kombora chunga. Washalala. Vinyi tu basi bila shaka pale hapa basi aliponea chupu chupu. Vivyo hivyo tu ndivyo ameponea chupu chupu this time round. Amejua pahali ambapo Amu alipo. Bash. Walikuwa wanamtupanisha, kumbe Amu ako hapa. Pahali ambapo majangili walipo. Hapo ndipo Amu alipo shasha. Hapo ndipo ambapo Amu alipo. Mekire, mekire. Tumudha tuna enjoy ba. Picture tu racha. Ikuwa hapa mishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Ehelia. Wa. Muna kuta nani? Martin Mutangoe. Martin Mutangoe. Muna kuta nani? Daniel Mukia. Uuu. Jama wetu ni kwa vunja vunja sasa. Hana muda. Hana muda. Dakika ni chache zaidi. Rama charanteja. Na huku manzi wetu Amu, Amu kipenda tamana batia, bado anavunja damu. Washalala. Kuwa mali zia sasa. Kenogi, eh? Kenogi, weka uyo kando. Kama unya hururu, kumalizwa. Eh? Eh? Uuu, iroge, goturama. Irogo goturama. We. Mutapenda. Mashariage kumalizwa. Wa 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 wa. Steven Unyabo vunjwa kuwekwa kando. Dani Kanifetoro. Uu wa shalala. Wana wao vunjwa kuwekwa kando. Kama hivyo vunjwa mbavu. Kama hivyo wani na waka maithia. Moses Matagari. Moses Matagari kumalizwa. Ninataka Amu majangili wengine wakatumwa. Kama the kichana ya rafiki yangu, hawa watu wanahitaji kukatwa. Tukua na tanora. Santa sana. Bash. Akona dotono sasa. Ama of the Jara Alayana. Ama of Ajaneya. Ya ile siraha ya julikana kama vile Ama of Ajaneya. Ajaneya ni mungu wao. Kata sasa. Jema wetu wakika this time round akiwa hana huruma kuwa kata kata shasha. Wa
Kijiji kilikuwa na watu wengi. Mukawamaliza. Watu mukawamaliza. Mukadunga dunga watu mukawakatakata. Mukawamaliza. Ah, this time round ni siku yenyu. Mwanzo ya duniani kulipiwa papa hapa duniani. Ya duniani yalipua papa hapa duniani. Ninataka manzi. Hodoka kudu kuigila. Sasa masena. Masena ni aligogwa. Sasa tiudio mbaya kabisa. Kutajui. Kwani unijui venye mini mnoma. Mnoma mnoma kitu gani? Wakati wa unoma wako. Vavarai. Umeisha. Unoma wako. Mimi siwezi. Nika ujua. Kama sasa nataka kuokoa amu. Unoma wako. Mimi siwezi nika ujua hata kwa sekunde moja noni. Masenari masenari kitu gani? Masenari masenari kitu gani? Useless. Waya. Kitu kingine noni. Ati masenari. Ati mnoma. Kitu ayo ni babu mekata. Wekile watake rugongeshwa kingine. Kumalizwa. Dhoguo. Notorious alikatwa mkono live. Kuingia tu hivi mkono. Katwa. Notorious Berari katwa mkono. Kama dhe nako bear ready. Bear ready. Katwa shingo. Chukua na wewe. Aya. Kwa kupiga mzee marisasi. Kuwawa na ukubali kukufa. Na kuwacha kikuli. Mudhaka katwa mugogo. Notorious Berari. Kama kuna mtu aliweza kukatakatwa mara mingi ni Notorious Berari. Uliua watu wengi zaidi. Ukamua hapa basi hata ukamua mzee kwa jina la Rufadhi. But innocent. That's why you have to die. Fasta kuja kumchomoa manzi kabla hajaikata roho na kuzima damu basi kumwagika. Ram Charanteja. Mission accomplished. Akachukua manzi stara kama hiyo na kisha basi lile shamba likagawaniwa maskini na kila kitu ikawa ni poa. Majingiri wote wakauawa. Jamaa wetu aka accomplish mission yenye ilikuwa ya babake na akaokoa maisha ya manzi wetu Amu. Akikuwa maisha ya manzi wetu Amu, jamaa wetu aku hapa basi ame accomplish mission yake. Shamba likachukuliwa na kisha likagawiwa maskini. Hapa basi na mark check. Naona picha yetu racha. Ni maisha maisha. Commission wako man selector. Top ranking DJ. Ranking Afro Amigoza. Racha. Mwisho mwisho. Mission wako man selector. Top ranking DJ. Ranking Afro.